lao qua này. Lakini kuingia hautaingia.
dhambi tulizo nazo, hakuna kuingia mbinguni na dhambi. Utaiona tu kwa mbali sana, lakini kuingia hautaingia. Mizigo ni dhambi tulizo nazo, hakuna kuingia mbinguni na dhambi. Utaiona tu kwa mbali sana, lakini kuingia hautaingia. Utaingiaje Yerusalemu na hiyo mizigo yote uliyo nayo? Njiani nyembamba tena langoni dogo, afadhali uache mizigo nje. Je, utaingiaje Yerusalemu na hiyo mizigo yote uliyo nayo? Njiani nyembamba tena langoni dogo, afadhali uache mizigo nje. Mizigo ni dhambi tulizo nazo, hakuna kuingia mbinguni na dhambi. Utaiona tu kwa mbali sana, lakini kuingia hautaingia. Mizigo ni dhambi tulizo nazo, hakuna kuingia mbinguni na dhambi. Utaiona tu kwa mbali sana, lakini kuingia hautaingia. Nina
Pia mono eyine kanisa ya Gesaba kwa church choir ase familia ya leti nyamali ego shiriki. Wana chise chi tuare kwa Molisia Moliside Biogiri eyine atu igorere kwa tera ase Kebungo. O Molisio yo ako ase kanisa ego Kebuse ase Mosbati umwawo nyamali ago shiriki. Igo Molisi kaliko ase ngenjo kwa toa sort fast. Yoko igoro mkutano. Roti sema mbingi yangu kwa kweli ya more ngero kumya katu asangere kanra bakira no mito na mario kwae ulende wa inke geta kya sa ge otote so torole ngo ba tu kwa bole jo ayu kominenge tubunga kama au sabe tubunga kama to so me ta inke otote nara wate kuye kusi na roto ko yuma no tra son somaneiden denna kwante kwa na mara somere de ko wa mwali kon skocha egote baiga mwanya bantu kwiguru no mokungu amatuka ena make nere nigo na ere nigo aichire ne mejana kifungo gya kabere mwanya bantu kwiguru no mokungu matuka yani gana make anda matuka higo komene mechana yoni mbe komete nse komete ni mechana por corona ne bingo binge ono soma wisan ero tu ne otoremi omuntu ni babarire matuka na omubaro wo mubaro amenyete na inde kumwa bekirwe chip ande kumwa bekirwe chimbebe ata ande gakobe kuru chimbebe ata nyale gwetani pia mama manya bantu na komenya tega yokoba leira matuko amatukaya no kora kito gwetani bono okole minko rupio okole mino tuensipi yokomenya tense no yogere tukamenya enseye ya sai one gente que tora kore que tomete so poruru so bokomu na matuka ita namba yo toko menya so kwa sana ndio ndio amenye kuya egere tuji konyora igoreria kare na kare utora amenye kuya utora amenye tu egene tenga amatuka ito na makare sense na matuko ga bangire ono yo toko menya kugen dia sai ndio utobe kere mutu ya kare na kare do sare aba ya sao mano mo ikoma kedu mbiamo ne biamo na sema mbiengi ya biamo no so ya bwao biamo ne kiagera tu achire wa kero yo mito kwa eri nyamani yes tu asabi yo ya bwao amabera ao na biamo sibiyo kwa mwanya wante biya da ya sai ikia tu asomira matupe ko ko benyense yara namba yara ma enda matuka ito ne to na mwanya wanto to me tense ri no boko marwele na kere gete luta to rumaye ya sai uto parumo yego yebe kira solo tu asabi yo ya bwao mono chese family yo mo akachweya na bantu ba ye bons yasai obaremie obagate oboro to ya bwao no endo oboro kibotambe na ka yasai na mono otigara solo ukaka kwenene otuila ka yasai ya kabe tuensu entora to yebe kira solo tu asabi yo ya bwao ta ka yasai Edio, oba amona into, o to akon Roma le gabia na ta sai, o tora akore bia, to ya no to yiri teriao. Ata sai. O tu asabre tu egenete, no si no kole no kwari kwa okore, o ete sa mabra Yesu Kristo motorio ito. Bia mono singe umorisia singe joke bungo. Abana rekogania oyo mito woka oyo wore secretary abago totambwera ori baikire biamono morai siocha oikire na bukwa gotambwa abari bakire erinde tumanya bari bakire asenge icho yogo toleresia gwetera so gusira kwa nyamari omo secretary nabo abo gotambwa abaria
Oliva ikire. Wakenya wote mweka. Wakenya wote tumefika hapa leo ni sababu tunawakaribisha wote. Tumekaribishwa kwa hii harusi ya Andrew na Malkia. Watu hapa ni sababu wamefurahia. Tunashukuru yote yenye mmefanya na wengine wenye wote wako njiani. Tunawaomba mfike karibu. Wakutambua wachache wenye nimesema tukisiwa hapa kwa majina. Wageni kutoka Nanyuki mmekaribishwa sana, karibu sana. Administration wote mmejiani na wenye wamefika karibu. Umugambi kaunda kutoka Taraja na watu wote wa Taraja kwetu ile njia ya mfano mmekaribishwa wote. Marelative wote mahali sister zangu wote wameenda, sister wote wa Andrew Nyamali mama zao huko mmekaribishwa kabisa, na chache zote tumefika, kwaya zote mmekaribishwa kabisa. Na kama kuna jaji nyingine yenye kuna kwaya itafikisha hapa tafadhali unaweza kurejesha hapa. Alafu kuna wale wenye wametuma rambirambi kwa hii meza mnaweza kufikisha. Wakutambua wengine pia kuna Bogeche Secondary School, secondary na hospital na primary pia. Muguga kutoka Kiambu, Aneni Chio, Kumuruti kutoka Laikipia, Harvest mahali watoto wa Nyamali wanasoma, Rift Valley, hapo pahali pote hao ni marafiki mahali Andrew Nyamali amekuwa akipita na uhusiano mwema yenye alikuwa nao. Karibuni sana. Asante sana bwana sekretari, na tunashukuru kwa sababu ya utulivu, na mahali ambapo sekretari amesoma ni mahali ambapo Nyamali alikuwa anafanya kazi. Kwa hivyo kama wameingia tunashukuru sana, tumewatambua. Kwa sasa tutaenda haraka sana na familia, sijaona kama kuna familia wote pale. Awanare kwa ningwa naso munweke kusinga familia yonsi ya Chwea tunahitaji mkae katika kipanda kile mkiongozwa na Erida wa Muchi Zakaria. Na wanare kwa ni Muisa Lansaria kwa romo sangerekano yonsi umekuja kwa ajili yenu. Kinapita siwaoni pale, kwa hivyo nahitaji watafutwe mahali walipo, wache hapa kwa ajili ya kuendelea na mkutano vizuri. Asebono ningehitaji familia yote ya Nyambane family mucha hapa mbele mutambulike, kwa sababu ya wakati hatutahitaji mazungumzo. Unatambulika tu, you wave to the crowd, muketi chini kwa ajili ya kwa sababu ya wakati. Nyambane family yonsi echigosi yanga singe jogo tambulika na omore, nyinyi ndio mtafungua, mtapiwa picha alafu ndio mketi. Nyambane family, nisipo waona unajua nitaenda kwa hatua nyingine. Nyambane wachigosi ya bonsi, Nyambane family.
ekero bachire igo inta niko roche na kunyore Mr. Matoke inko eri baga okwana asinge chota yete kwenda lakini inkwana charengo asinge cho nyamaria asometi aria bogeche akia kana tuago tambua kucha hapa kwa picha isikogocha mugambi gocha katia elinde mutambulike muonekane yinero manyambane family no embali bonsi abando rocha asinge cho kongu korera bare tunahitaji waonekane mwana gocha grupu ya riyo mwambia kana kontaibia mwanchu ya riyo wote wataracha mahali pote bakata obosita racha tiga mochi ka bachi kando igo motakete mochi mwensi onchu ya family nchi wono mochi mwensi lakini tu abangete tulikuwa tunawatambua taracha ikorongo wako na keumbu wako tiga mochi pa kuna tu abangete gaki ganda tukureri mae tiga kubaitira katewa tiga bachi bonsi erinde barorekane lakini ntuna watu watambwete bonsi kando lakini koba ikire kokorabo koba ikire gocha tiga bache igo wacha wamalize hivyo tiga tole merani gaki na watu wataende kubaweka kando lakini kwa sababu ya wakati waje wafanye hivyo tutatambua mtu mmoja hakuna maongezi okuwa na ngoyo kora kubaki oyo ama kigo chiwosyo ekaramu achire mwensi mchipange vizuri kwa ajili ya picha mwero overi kuyase ngeche picha kila mtu mahali anaonekana kila mtu sako onekane bange kila mtu mwandi asingeche bitako banga biamono olibu okoruchi bicha abona ariko ganyori gereri okoruchi kwa ingo kyo kabako igoro arabu ndio tutatambua kikundi kingine ogokora olibu chicha na moko etia kando ogokora kwa ingo kyo kabako igoro kwa ntabina kwa kori olitigaraza wacha waonekane wote wakisha ya kwamba waonekana wote yule ambaye anatoa picha wakionekana wote tutaingia katika kikundi kingine omorisia na wako ronye baakina michavu oyo masa betukore toriko era time because he's anchio moja ombe kuna kibata moja ombe ale guri bagasabe tukore akana saba go to the congregation akenge buigo aya amura isaon asikirego kutara saba na ona kale tumo giver makiriga mwaka te babantu bonchweli bacho bonsi awira bemba understanding community nyambane n'ibunchweli iho muraba mwabo nyambane bakatigarite mahate abandi bagakaruru akiyeko yararanga tiga bacho bonsiga onyine bichi igo chakonyora abantu abari amwe ne gasenko musani igo no yeni tininye tagite ono tigango tokorosa umuchenu na ino mutungito tatinya sai twakira sore tukwirira mbiyamono asenge intuntu atwanchiri ko aruka yitukiriga turasomoyiga wo kwenya oyo minto enyangi ya yo mwerio nyamari tatinya sai otwachira yoto batikina kitu akrangiri weswana ni asenka yoyo minto Andrew nyamari oremie omuntu noye oremie abana baye oremie abana bamwabo na twensi bune family no muko bomo chenta tanya sawa to ko baraye otwaro gusemeye no kurugiga iga na hindu ugima mbogenderere ibyo mu chenta tanya sai kaba biko semwe wetanye iga ugima mboro wetanye mbera otunje twensi tukurigerere tokore turu wancha kwao eritokubanesa saya tubene na iguru ono machenu abantu bonse bakira bakeniri yandi erimo iyo busabire family yiga yatigirwa kerenke n'uyu minto Maria chire karaga nerimo no ekera abana bamuhanitimono barucenga musunto bere kuriga yiga ubugima bwa bero bokongu
otwasabire Yesu karagwe swanani yokorete solution yotwasabire umukino gwe swanani te solution omunginoye n'abana baye banyora nende bagendere biya ndo basira se bakora ngamba kunyari uchicha lakini twasabire tosemete azeri Terezo Kristo motoria. Amen. Diamana asingije group ye yachire nyamari twate bangare ko akorete nsemo ase egasi asisemo awa bono nabanare kurangiri bogeche uchera nime oyo minto uriyo taite kwa na matoke group elinde nolebe na tokora group eria ya bogeche ase secondary ase nyamari akore egasi nyuma ataragenda guchisiko nabanare ko gani mochi gusya abari bonsi bakuru bogeche murusi gwebicha elinde mbate ibu na magokora inaonekana ni huyu pekee wacha wakilisha bogeche utakusikiliza kwa niaba bwana. Pia mono master ceremony singing choyeli baga enche tigangireli bageriga familia yo mwalimu Andrew familia Nyambane n'abantu bose mwakireiga aso bwakira umwalimu kwa eri mbia muri mwisiga mbia muri naende naita Samarieta kuongoruka conference achuka gona Nakitwasa bereri baganga tosoke mapema iga ibalende naende kere ndakiera ikenyero ngori omo wakilisha itonale ga igabwe family ekera singa kichira ikena bakwero ngori omweshimiwa Charles Matoke gona abagwishiria maya mwezi ekera muragenderere mukore program yebiya omwari mwandi wasejirire ya masikani biya mono nyasaye tigaba seni mwezi biya mono nafikiri mtatugia radi kwa sababu stima imeenda wanatengeneza mipango ya kuhakikisha ya kwamba tutaendelea vyema kwa sababu tuna betri ambayo itakuja halafu tuendelee, lakini kwa sababu ya wakati asenge njoye chingaki ndogo kiraigo one step tware kogenda ne yokoreta family korua abana ba mwabo Nyamari tocha keresa karia pamoja na grupu yonsi yegocha bochio elinde biche rusigwe mumoja ataomba kwa niaba. Kwa hivyo hatuwezi kusimama tuongoje igona bana wale kostebanga Sakaria sare ne grupu ya yonsi wache hapa paka bairi wache bonsi iga bali bacha asengenjo ya Sakaria wache wote hapa arabu watachukuliwa picha
wataketi baada ya kuomba. Hatuwezi kuchukua muda hapo sasa. Familia mali. Busque más que eso. Digango to tagarane. Oma sento bwa to moromeri muna to abange tene family. Ono moto tevi ngane family ya mali engo chere nero. Lakini oda nero raso muchocho ya once. Asinge chine tukia beire abona ari kuri kwesa Karia family mocha na bari babachera na ende control tigebe ya mukuru bosia ichu family ya oyo mito Karia munakucha kwa haraka unagwe na bairi baino bonsi arabu tunaenda kwingine Karia Mary family pamoja na bairi babo mobugati kwa sababu tutachukua muda mfupi sana. Ega kwa resort weaving. Ande tutagarane batusiku tuara control ya bange togosari. Yisa Karia na bairi bae bonsi timbaro chia tigabache bonsi. Chikora chia na ochiko soa. Abana bae Karia sabanyo mete kurwa no ba soa. Abana bae no ba soa. Yani bonsi pibaria bachera singencho ya Sakaria bache bosi avance ndiamono mugambi aripats oikire kuambare busa pamoja nasi totene na uturuswe bicha ya totene nanga stokorekana turuswe bicha bari bache bonsi baria abairi bonsi ba Sakaria pamoja na familia ya bache busia oruorere kereba akorire Mary oyoro mwana mwabo nyamari na yarache ne grupu yaye arawe kereba arekanire utatuambia erindo yo masabe ogo sabo kwenge wakorire ni wakorire ogo totebia amemalisa oyo machi kucha bosia singi chogo sawa aba Halo Ngora matanga na wate na gotogo uza omanene tata Nyasaye kwa sabiri ndimono iswa kile kwa yo minto kole oyole semo yeito
tata twabekire efamily yawe nyebeka samagurao munne Yesu wasabiro munne bono chise jiguna kwa tenene so gusuwao obe nayo tenite amatangaya egera akwere chise jawo buri wa bororo kana munene twaburi na tobuchi kwenda kono so mutyo ocho nyo liberera onyo enjere ndeyo sibonne egere tata munne kororo kana Yesu mutyo yo mito tigire family o tigire murugyoye tigire abantu sasa wabeke somo kwa munene wasanga no kwegena wocha sore asiri tari munali ya Kristo Yesu mutori amen diamono Mary ngayore Mary bari bacha asinge ya Mary wachi gochagosia Mary otangane Mary ameongoza wachi gwote torworana nayo nyakwebekanye mogo cha bwango mochi bwango morochisa chiyo naende twanyurwa unakucha kwa haraka na muendelee kutambua yule ambaye ataomba ili tumalize. Abana ba Mary bonsi no bo cha chikora cha Mary bari bonsi pi bari rete dikorwa si Mary abago cha bonsi barore kanene bicha bakwe arabo ya mobo akoro gusaba rorekana robera simo korrekana buya robera buya ole kane Mary ole kane buya abana ba itimba rocha maiti gusaba achire lakini tuate abonsi bache onye bakonyorwa stili bali barona obagwa kwebicha onye gwakorire bali bagwa kachibicha tumuna tuambia tumemaliza mmoja aombe arabu familia ya Ana pamoja na waili wao wache gusi ekaro bakorire Netore renga dia sogo sabango motongi oyo igoro mono tuakwira ni biamono na ndio biamono oji to ikirega igaso mo yogo mo kwa ne nyamali ekaro tora mo ne to akube kiro mo nyakero go ikeke mo murubiyo karo mo no ligoro umungi na yo tigaire na bana mo no ligoro gato bale ta sama ko ka okere ko ya kitaka ne kiao unyale ko balera unyale ko balemia uko nyale ko kino mo no ligoro umucho yogwezi pyo mo ne ne kenyoro gyosi kabo mo nyakero go mo ne obale mi go ne karo kendo go to kendo go mo no ligoro wagwetigere kurugona wiko muyigoyo kara kwara de kara twakogenda iro yo mumulende umurisiri bigotenjera nyale wiko biyo monoli goro ama ketiga ike yora go sole asise ni we gwetere seri tadi Yesu Kristo botoli to amen biamono ana tinkorochi njugo chabosipu operasiwa abantu bali be group yao bali be karamoro chana mwanya gocha mwezi baka na ene kebusenga gete church kwa no yarwa stili yonsi na yakole kana bosia bali bacha singe cyana bacha bonsi gocha bosia morore kanalia omorisia na bagusaba kurwase kanise iyo ya kebuse erinde tokole mwe bange gakinwa korabwanga singe cyo chisa hii ni familia ya Chwea, unaendelea kuwajulisha na waonekane wale watoto wote wa Chwea ambao ni ndugu wa Reti Nyamali, hao ndio tunaendelea kuwaonyesha wakisimama hapa mbele kwa ajili ya kutolewa picha, na wale ambao wamekuja kwa kuomboleza nao akawa akorire kurigererwa agosekororwa aboko imukyo okoboko yore linda ya masabe tokore gurubu eyo sabatore tunaomba kabla hatujaomba ningependa kushukuru wale wote ambao wamesaidia hii familia. Haswa nimesikia mmetacha mahali huyu alikuwa anakaa na nyuki, wale ambao mmetoka pale, yale yote ambaye mlitendea wenzetu, Mungu azidi kuwashukuru. Hiki kikundi kimetoka mahali Ana anatoka, Kweronge, Kebuse, Ekerbo kwa ujumla. Hebu na tuombe. Baba wetu ishie juu mbinguni, tunatoa shukurani kwako kwa nafasi ambao umetupatia kufika hapa kwa wenzetu. Yale yametendeka, ulijua wewe kama baba wetu.
na tumeombea hii familia usidi kuwalinda, hasa watoto wajukuu ambao watakuwa bila baba yao. Tunaweka mama ambaye amebaki mikononi mwako, umpe nguvu, na wale wote ambao tuko karibu nao tusidi kuwasaidia mahali ambao itawezekana, kwani tumeomba kupitia jina la Yesu mkombozi wetu. Mbemono ine go ana pamoja na grupu yaye ona Peter Bunga Peter kuja pamoja na grupu yako ara muonekane umoja aombe kwa niaba yenu. Naenda kidogo achile kwa sawa, naenda ntogo tutagetiga akigwa kwa naenda statement kwa sababu tunahitaji maombi pekee. Iko tubwa terana kiasi kichoko endelea dibia. Wewe ukiitwa hapa kwa ajili ya maombi unatoa maombi pekee. Iko bali base bacha singi cha Peter. Chikorera cha eno chiko soa abana baye bonsi no bago soa abairi baye bonsi no bago soa. Iko na watu wale kugania bali bacha asingi choko mbaresa pamoja na familia ya Peter. Bache bonsi mochi mwezi ndio chusembaro bali baikire abotora nchugo cha kibwango amurare mwacha bwango bano eline morusi wewicha yule ambaye ataomba atasonga mbele arabu aombe. Wakimaliza watafuatwa na Royce pamoja na waili baye na familia yote, na wale wamekuja kwa niaba ya familia hiyo wataingia vile vile. Kama mkimaliza mnaniambia arabu mmoja anasonga mbele anaomba. Oyo maski busi asabe mongi na oyo mona wako anasabe. Maombi mafupi tu. Naona tunaendelea vyema. Royce ujiandae. Sawa sawa mwana. Asili talia tata, nilio mwana nilio mtakatifu. Amina. Sawa. Mutungi tata Nyasaye, ndiye mwana simi tuli ndiwa uya. Pia mwana wate kiri tutorial lero. Nge twakire asinge ndio kusiri para roito. Asau muya twa seme iringa no tigara singa yae obena ere ukurinda byonse obena yae orabu mugako ye. Kuri nini kitakana kiatiko irororo. Kuri ndina bakorera bane bonse batwara obolemu. Ekora chinga kiti toikire ne chinga tata Nyasaye. Umondo ole igoro twigira sore kerwa ndo muyoyo. Onyari konyora bya nando ero twasabira ya makaike gorabu sore sia mabera Yesu Kristo motoli. Amen. Biamono Royce pamoja na wale wenzao Royce ya sore bwatia mabati nayo kutanga ne linde bakubati na wana ariko ganitokore bwangu because of time uruoro yokubati Royce spora Royce sijui kama uko karibu Royce, na tulisema familia iketi pale na litoko banyora bwangu Royce ayuko Royce onyetayo na botoko mwapa dae Royce Timorochi togende sporo nyekaro Sipora kama ayuko Sipora ameingia karibu Sipora agerete nganero hiyo Sipora pamoja na bali ba Sipora pamoja na wale ambao walikuja katika kufariji familia wache mbele kwa haraka. Sipora aligere libusio endenere abubonsi bacheire. Wale ambao wametoka hata Moro nimeambiwa walibonsi asimwaru asingenjo ya Sipora munaingia hapo. Wakimaliza kuonekana mnatuambia wale wa picha arau mmoja anasonga mbele anaomba. Biamono yinkorwa semo ya Sipora. Nafikiri mmemaliza wale wa picha. Edinde torangerio ya masawe. Mmoja anaweza songa mbele aombe kwa niaba ya hao wote. Lineti wakimaliza uingie pamoja na wale wenzenu ambao waliingia pamoja nawe au walikuja kwa ajili ya kuwafariji. Amini na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu uishie milele,
masaa haya tuacha miguuni pako tukiwa na wingi wa shukrani. Baba wetu, umekuwa nasi, umetuongoza tulipoanza safari, na wengine walitoka mbali, wengine wako hapa karibu. Baba wetu, tunakuomba kwa unyenyekevu, Mungu ubariki kila mmoja, na wanaporudi Bwana wetu, jina lako litukuzwe, liinuliwe, uwaongoze wafike salama. Baba wetu, familia hii tunaikabidhi mikononi mwako. Wakati huu wa giza Bwana wetu, tunakuomba kwa njia ya pekee uwafute majonzi, uwafunge na mkanda wako, jina lako litukuzwe, liinuliwe, na ni katika jina la Yesu naomba atakwambia. Amen. Amen. Tunashukuru sana kwa maombi mazuri. Lineti pamoja na wale wote ambao walikuja kuomboleza pamoja naye. Lineti akimaliza kesi anafuata. Lineti simuoni. Lineti naweza kuja pamoja na wale ambao walikuja kukuomboleza pamoja nawe. Lineti ambaye ni nduguye au ni dadake marehemu. Lineti simuoni, lakini tukipata nafasi atakuja baadaye. Gesia pamoja na wale ambao walikuja kuomboleza pamoja naye. Gesia and his team wache wote mpaka naena alio mahali walimu wale ambao wanafundisha na yeye wanakuja wote kutoka Elbagon, kwa sababu hatutakuwa na wakati wa kuwatambua tena. Kwa hivyo waingie hapa waonekane, mmoja wawakilishe katika maombi. Tunashukuru kwa sababu mnaendelea kuja na tunaendelea kushirikiana pamoja kwa wema. Tunashukuru kwa sababu ya hayo, na tungehitaji utulivu uwe katika kibanda. Ndio maana singezura abodi baliwe kibanda mukile. Mchipange arabu ndio tupate muonekane. Mkionekana mnatuambia wale wa picha arabu mwachogoa atasimama. Ange biyaga haki orole kanene bicha doche ga umuta itakusikerwa. Gombi yamono watoe picha. Wakimaliza inua mikono, salute. Mmoja acha aombe. Gara sababu linde pasauti kile. Unaomba halafu tunamaliza kikundi hicho. Kuyinga si atu akode. Tunakushukuru Muumba wetu, umekuwa pamoja nasi. Umetuongoza katika safari hii ya ndugu wetu Andrew ambaye ameaga. Namjua vile maisha yake yalikuwa katika ulimwengu huu, na unamuelewa ya kwamba yeye ni mtumishi wako. Sisi tumetembelea dada wetu Kesia, wakati huu wa majonzi umemkabidhi mkononi mwako muongozi. Na zaidi ya yote, sisi ambao tumepaki tuige mfano wako. Na wakati huu wa majonzi Baba wetu, tunakuomba utulize hii kijiji, na wale ambao wamebaki waige mfano wako. Ni ombi letu kupitia Kristo mwokozi wetu. Amen. Kwa sababu tumemaliza Kesia, tutahitaji Amos na kile kikundi cha Nyanyuki. Kuna wakati wenu maalum, lakini tutahitaji wale jamaa awaili relatives ambao walikuja kufariji familia wa Amos waingie pamoja na Amos kama hako. Lakini Nyanyuki group tutawatambua kwa njia ya kipekee. Amos pamoja na group muingie hapa, arao mtolewe picha. Wale relatives wake wote waingie hapa mbele. Amos, advocate Amos na familia pamoja na wale ambao walikuja kuomboleza nao, isipokuwa wale ambao ni wa kutoka Nyanyuki. Nyanyuki tutawatambua kwa njia ya kipekee. Tumesikia Amos ako mahali is committed, na akija
tutamtambua pamoja na wale wote walikuja kuomboleza pamoja naye. Pamela and the group wache hapa mbele. Pamela mahali alipo. Pamela Chwea ache pamoja na ha group. Pamela ngayale. Pamela asare nchumucha Pamela na libara akolole wache wale ambao walikuja kuomboleza pamoja nao nawe. Pamela nero yuga akibali bacha kuomboleza pamoja naye wache wachukuliwe picha. Abairi bae bonsi no bagosoa. Abana bae bonsi no bagosoa. Elinde watolewe picha. Familia yake yote pamoja na relatives wake wote wataingia katika kundi hili la Pamela. Bago kora wakimaliza tutaingia Gladys. Mchipange hapo ili muonekane. Songa igana limura rekane ne bicha. Mwange ke buya kabisa. Pamela Momoro kinga mwacha asinginja kuomboleza pamoja naye wa kupoteza mpendwa kakake Nyamali. Mkijipanga wakitoa picha watolewe picha. Watolewe kama ngoja kidogo watoe picha, arau mmoja atasonga mbele ili aombe. Hakuna abacha asingi ya Pamela. Kuna wageni wamesimama pale, wametoka na nyuki na walifanya kazi nzuri sana ya kushirikiana pamoja na watu wa nyumbani katika kuleta mwili. Kwa hivyo muwaachie nafasi. Wananyuki tulisema wakae upande ule wa kushoto. Kwa hivyo muwaachie nafasi. Hadi taomba. Iga tuige ni tusabe. Umutungi yotata Nyasaye. Twatira sukuswa sense tukemeli ngambi yamoni kyara ntuwa tutigire tolo moyo. Waro lyo minto tangane utumuka saye. Tuwa tutigare tini otwa sabiro tolenda na kubwa monoto eli bugalimbe. Tuiti bibitu tukugwena ne karura acha sobana. Wensi amona abaminda abatikire ututanganira. Tukuru tutasama na watabana itata na itwa waseme no bamona impura no na mona impura twa sabiro ndastagia Yesu mtumishi. Amen. Kikundi cha Gladys pamoja na kikundi chake nilisema pale nafasi yaachwe. Kuna mawakili wameingia wale ambao walitoka na nyuki. Kwa hivyo muachie nafasi hapo tafadhali. Kitu wabasoroire igalia liba gali toko rase abageni bakoba. Omanyeta abageni babemba karibishwa itaonekana vibaya sana. Gladys pamoja na wale ambao walikuja kupomboleza pamoja nao. Waache na Evelyn yamo asingeje baba tutaite gukora bwango. Bali ba Evelyn pamoja na Gladys waache kwa pamoja. Gladys na Evelyn waache amoigo na bali waache asingeje kwa kuomboleza pamoja nao wafuate. Ugusira grupu sote ambao silikuja kwa niaba ya Gladys na Evelyn waandamane nao hivyo. Wasimame hapa wachukuliwe picha. Wachipange arabu ndio watolewe picha, arabu mmoja wao wataomba. Naendelea nda masikani ya manene ga kiti kanku anaseke kusinga bariba paisaransta birogo banka mwache nafasi kwa wageni tunawasihi motigeri baga kia wageni paisaransta hao ni Gladys na Evelyn pamoja na watu wao. Sisi kama wameingia wote, wengine wako nyumbani. Anyanchuka ache. Anyanchuka ngayole. Onore. Anyanchuka ako Evelyn na Gladys. Umemaliza hapo? Harusi wetu itawana mmoja aombe. Ayabuka ako. Ndio mono.
tatu mwana no mwiko mateno ndiye mana stise tiga tata rona ande no atora sobo kongo se family achwe tatu mia to agatana manyingao ili nande to koro moyegoyo otoya oboremu na malaika atuetana nego ekaroto torakoro moyego tata tuetigira sora stise chingi matwa sabira selitere Yesu Kristo mutolete Amen. Amen. Ningeitachi Rosi na Divina wache kwa pamoja na wale ambao walikuja kuomboleza pamoja nao. Aseti Rosi yale na Divina wache kuja atokuja kubwatana nigo because of time. Because of time inchuba lina hata bia bachweya Rosi na Divina asibaronye barabu. Rosi na Divina wache bonsi babirigo na wale ambao walikuja kuomboleza pamoja nao. Arabu tutamalizia Chochi and Sabron. Tumalizie hapo. Principal Gasora, tunashukuru kwa sababu umefika na tunashukuru sana. Kwa hivyo ujisikie huko nyumbani. Abu Rosirin pamoja na Divina na wali waacha kwa ajili ya kuomboleza pamoja nao. Usimame hapo mtolewe picha. Watolewe picha. Arabu tukimaliza mmoja wao asonge mbele aombe. Ukora ale mwakora na picha, rechi picha. Oyo masonge mbele Arabu aombe. Mmemaliza? Hao wacha kuja wote. Ukimaliza mnaniambia. Wewe to the crowd. Yamano oyo maske wocha sawe. Sabe? Atanya sai. Mwana mwiko matenu asema ngakie to awakere mbiamano. Watu ikiriga. Aso yo mindo yo timogete. Noma eta sikutwa mubekire. Abatole moyo. Twasabiro tu abere. Ndoto nyoturi kasege tabu kyobo gima. Kabo omonene bwo murobiri oyo iga. Na nunyora yego ikoeli asete yake Yesu Kristo mutolio ito. Amen. Biamano nilisema George na Sabroni tumalizie hapo kama wengine hawacha ingia. Kwa nantu atigaletie Royce na Linet fanya baachire na barabu na batoko tambwea walibacha ko baomboleza pamoja nao. George na Sabroni ndugu zake marehemu waache busia waache hapa mbele. Na wale ambao walikuja pamoja nao walibaacha kuomboleza sasa wale waache watambulike hapa mbele. Na wahitaji mkae kimya. Please, hizo programs mtafanya namna gani? Kwa sababu wakati huu sasa utakuwa na mchanganyiko. George ameingia ilipokuwa siaona wale ambao walikuja kuomboleza pamoja naye. George, nilisema George pamoja na Sabron wanakuja, lakini waingie kwa haraka kwa sababu ya wakati. Mtachipanga pale alafu mchukuliwe picha. Hawa ni Sabron na George pamoja na wale ambao walikuja kuomboleza pamoja nao. Waingie hapa watolewe picha. Nashukuru wale ambao wameingia. Mtasimama muonekane mtolewe picha. Mahali mtaonekana mtolewe picha. Kuna wengi wanaingia. Muingie kwa haraka. Ndiamana asinge wale waachire. Naona hakuna wengine. Mtatoa picha alafu mmoja asonge mbele. Mkimaliza mnanielezea. Wemaliza wave to the crowd. Alafu mmoja asonge mbele kwa ajili ya maombi. Osabe omochenu tato ligoro mono. Mbuyamo na siri tukiriria rero. Ntutu atokire tori moyo. Kalinga atura baya tata Nyasaye koboyo minto nyamali orarire. Nyasaye tato ligoro mono.
ayemwa kuone tenere naende numanyete gasi ya akorire umwana umuya umwana ogoseka rioka Yesu twamusukirwo cyaso bosigwa we family yaye mono tatu umuya kurancho baremye ikena yo moremia ntumwanya bantu tukwana buzantu kwa impact tatu umuya mu barakotigaire nabana bae batigaire nabamwe abo batigaire oire ribagerio naende okore buye kiara ntumanyete Nyasaye uri igurayo okora buye kubwa mwanya bantu naende no okore buye gwetania mune nyamali ali gucha gukora tatu umuya bonekero togendete gukumia Nyasaye ntukwati kugwa kundi mwezi kyo tukuna goteba nga tata Nyasaye kati toe chingaki tonjuririe bikoro bye itombirie biyaso bosibwao Nyasaye tonjuringa ononya ntwarara tumanye nga atwarara sensemo yao ona tuitigire sama gokao monene kuranjo tokore mnu gwanja kwao kure otwasabiri wetera seritari ya Yesu Kristo yoro motorio ito amen. Ndio mono tunashukuru tumemaliza familia ya Chwea isipokuwa wale ambao walibaki Amos, Linet na Royce wakiingia tutawatambulisha kwa umati. Kwa hivyo wacha niende kwa wale ambao kwaya wasimeingia ili waite kwaya ambayo imeingia. Kioge stage mlango mtugeni wote kusia kioge kwa ya kioge Pora isaba kwa women visit moke kormai ga biango no konor tu chire ente ke ngao una ba ukora kotera mutayo mocha Buari atagota murai buari kwaya atagota damu ya mwana kondoo akashinda dhambi. Tulia kwa Bwana, hayo yote ishara
Yesu anarudi. Tulia moyo wangu, tulia kwa Bwana. Hayo yote ishara Yesu anarudi. Mtu yule avumiliaye, machungu afike mwisho wa safari. Yesu ataporejea aridhi ufalme. Pale jijini hapatakuwepo kifo tena. Mambo ya zamani yalikwisha pita. Shida za dunia sitakumbuka. Tulia moyo wangu, tulia kwa Bwana. Hayo yote ishara Yesu anarudi. Tulia moyo wangu, tulia kwa Bwana. Hayo yote ishara Yesu anarudi. Pale jijini hapatakuwepo kifo tena. Mambo ya zamani yalikwisha pita. Shida za dunia sitakumbuka. Tulia moyo wangu, tulia kwa Bwana. Hayo yote ishara Yesu anarudi. Tulia moyo wangu, tulia kwa Bwana. Hayo yote ishara Yesu anarudi. Amen. Abantu nabaneri baganeri ino. Eseti bwangu. Arabu bwari etemema muna moko rwabu bwari buna bali puru batigaro. Asanga yoro choru ya mo.
Februari ya Rabu Moraya Keboja.
tusibebe tuwote nyumba ya tata bosasima ebirengereyo nasese tugotara abantu babona mbalikonyera emegoko yense yengo tusibebe tuwote nyumba ya tata bosasima ebirengereyo nasese tugotara saba utaligotiga tusikirizwa isikora kora okoko somaneno saba mabera eira komuyere tetaza anamenya sare gengi matuguta ogosa ya wosi kanyarele ayo kogino saba utaligotiga tusikirizwa isikora kora okoko somaneno saba mabera eira komuyere tetaza anamenya sare gengi matuguta ogosa ya wosi kanyarele ayo kogino Naona tunaendelea vyema na ingawa tulianza tukichelewa tunaendelea vyema. Nitahitaji sekretari awatambue wale ambao wamekuja kuomboleza pamoja na familia. Tunashukuru wale ambao wamefika wageni, tunashukuru sana. Sekretari wangu. Asante sana chairman. Nawakaribisha tena mara ya pili tena hapa kwa harusi yetu ya ndugu yetu Andrew Nyamalichwea kutoka Kenya yote, mmekaribishwa. Sasa napenda kutambua wageni wetu wenye wamefika sahi. Kuna Dr. Daniel Manduko, aspiring MP Nyaribari Masaba, Konti Savea, Rupen Nyakundi na timu yake yote. Na ningependa kutambua tena mwingine jirani mahali ndugu yetu Nyamali alikuwa anaishi, jirani yake Faith. Na timu yote kutoka Nakuru mahali watoto wa Nyamali wanasoma. Asante na muendelee kuleta rambirambi kwa wale wametumwa hapa kwa hii meza. Tunashukuru sekretari kwa hayo mazuri ambayo mmetuambia. Tulikuwa tumebakisha wale watoto wa Chwea, ndugu zake marehemu, na wahitaji Rispa na Linet mucha hapa mbele. Tuliwatafuta
isipokuwa mlikuwa mbali kidogo. Linet na Rispa kuja pamoja na wale ambao walikuja kuomboleza pamoja nanyi. Muche kwa haraka, mchukuliwe picha. Mmoja ataomba kwa niaba ya nyinyi yote. Rispa na Linet walibacha asingenjo ya warabwa, asingenjo yokorera ne family, abatu warekoga ni moche, asingenjo yokoro ki respect ya mwisho ya ndugu wetu Nyamari. Inchu bali bande mwacha asingenjo yaba, abairi babo bonsi no bagocha baba bachile bosio. Linet pamoja na Rispa walibote, hata kama mahali wanafanya kazi, wale wote wanaingia katika grupu hii. Muche nyinyi wote ni wengi sana nilisikia. Kwa hiyo mtakuja ili mtolewe picha, alafu mmoja ataomba kwa niaba ya wote. Hatutawatambua nyinyi wote, tutahitaji muonekane tu. Ibanga huya, mchipange vizuri, mchukuliwe picha. Ukimaliza kuchukuliwa picha, mmoja atasonga mbele ili atuongee. Wale wa picha muone kama wameingia wote, mtoe picha. Ni wengi sana ambao wamekuja kwa sababu kwa ajili ya Linet na Rispa. Watolewe wote picha, wote watolewe picha. Ukimaliza kwa kutoa picha mnielezee. Unainua mkono juu. Ukimaliza, can you wave the crowd? Arao mmoja asonge mbele aombe kwa niaba ya wote. Wakimaliza tutaingia kwa room road Laikipia, mahali Nyamari alikuwa anafanya kazi. Omba. Takatifu Baba wetu na Mungu wetu ishie mahali pa juu, tunakuja mbele zako wakati huu tukikushukuru kwa yote ambayo umetutendea. Baba wetu, tunakushukuru hata katika kifo hiki cha mzee Nyamari. Baba wetu wa mbinguni, asante kwa sababu wewe unajua ni mtoto wako, ameishi ile miaka ambayo ameishi, na ukaona ya kwamba siku ya leo tukuje kushuhudia akilaswa mavumbini. Baba wetu wa mbinguni, wakati huu ni wakati mgumu, lakini tunaomba Kristo uweze kufika familia yote, marafiki wote, majirani wote ambao wanaomboleza wakati kama huu, uweze kuwafika karibu na kuwapea nguvu. Baba wetu, tuongoze hata tutakapomaliza katika kipindi hiki, tutashukuru jina lako. Wengi wametoka mbali na karibu, tutakapomaliza kila mmoja anapoelekea manyumbani mwao, tunaomba Kristo uwepo wako uwe pamoja nasi katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Diamono, hiyo ni grupu ya Linet na Rispa. Rumuroti Laikipia, mahali ambapo Nyamari alikuwa anafanya kazi. Tunawatambua, muingie hapa mbele kwa haraka. Hapo ndio muhimu sana, kwa sababu hapo ndipo mahali Nyamari alimalizia wakati alipokuwa anafanya kazi yake ya kujitafutia. Rumuroti Laikipia, muingie nyinyi yote. Rumuroti Laikipia. Unachipanga, tutolewe picha, alafu nitawaelekeza. Na tunamtambua area MCA Mr. Mirieri ameingia na pamoja na AC delegation, tunashukuru sana. Mkimaliza kutoa picha, tutatambua mmoja aongee, kwa sababu ni kikundi speciali. Tutatambua mmoja aongee na mmoja aombe. Kwa hivyo msonge mbele yule ambaye ataongea, kwa sababu hapo ndio mahali muhimu. Ndio mahali Nyamari alikaa mwisho. Alafu ukimaliza utatambua yule ambaye ataomba. Na wasalimu nyote, hamjambo katika jina la Yesu. Mimi naitwa George Mayaka. Kama vile mmesikia, tulikuwa na mzee Nyamari kule Lumuruti, na kusema kweli alikuwa my next door neighbor. Kwa hivyo tumekuja hapa kutoa rambirambi zetu kama wana Lumuruti na kama majirani zake, kwa sababu tuishi naye kama ndugu, na tunajua kwamba hata kama wakati ni mgumu, tunaombea familia faraja wakati huu, na Mungu azidi kuwapa nguvu na
kuwazidishia neema zake. Asanteni. Mmoja aombe, alafu tumalize kikundi hiki. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa uhai ya wakati huu na fursa ya kuja kwa ajili ya ndugu wetu mwenda zake, na tunashukuru ya kwamba timu hii imekuja na wengine ili kushikilia family na kushikilia wenyeji wa hapa. Utubariki kwa sababu tumekuja kushuhudia hatua yake ya mwisho ya kulaswa katika kaburi. Huyu ni mtumishi wako na halaswi mahali pema peponi. Analaswa kaburini mahali ataishi mpaka utakapokuja. Tunashukuru kwa sababu hatujampoteza. Wale wanapotezwa ni wale hawaamini Yesu Kristo. Lakini wale wanaamini Yesu Kristo na nala hata kifoni umempata. Yesu usifiwe katika na Kristo Bwana wetu. Amen. Hapo tulisema ni mahali muhimu. You wave to the crowd as you sit. Asante sana. Na hapo ni mahali muhimu. Hata Nyamari alikuwa, kuna elders walikuja pamoja nao, hao ndio wameomba. Tuingie abangina Rome Nyamari. So basara mnasikia kuhakikisi hicho. Baache bosi ya bonsipi abangina Rome Nyamari. Urwase Sara na wayangu urwase Elizabeth bache baskwachumura. Onsi amo barusi kwebicha. Bari bonsi korungira abangina Rome Nyamari. Bache kocha bosi bonsi gaki. Tuchukue muda mfupi kucha mbele. Onyamba yongo rangeri kurukwende. Abangina Rome Nyamari. Bonsi pi. Angles and the ants wote kutoka sehemu ya Sara. Wache bonsi pi gocha bosia barusi webicha. Umoja ataomba kwa niaba. Ngokora wabwo. So Agnes Nyamari. Wanyaku ya ariga ni bache boso. Wanachipanga hapo. Uchukuliwe picha. Arao mmoja ataomba kwa niaba ya wote. Aluna abangina Rome Reti Nyamari. Na wagabwo na bwa ubachire abara abange sana na itachi muchipange muchukuliwe picha. Arao mutambue mmoja aombe kwa niaba ya wote kwa sababu ni wengi. Pia maana asinge jomacha asobonge. Tunashukuru tumekuja kuomboleza kwa ajili ya kifo cha ndugu zetu, ndugu wetu Nyamari. Pia maana yabanga bujamona rakane muchukuliwe picha. Diamono abune korubongena Rome Nyamari. Anye mwarore karodekana ga kindu bugabu tena sokorodekana. Eliende mutambue mmoja aombe kwa ajili ya wote. Chikurubu nechi nyinge gaki. Mmoja acha aombe. Oyo mmoja asabe kwa niaba ya Bons. Diamono sana. Wacha tupate maombi. Moteni Nyasaye kuyuri gurumano. Onene na kubatire naende na koiro bonana sekere Jehova. Aja naye Nyasaye kwa bairu murengi itukurwa sema mbi na kurwa sogo tuko. Onene watu ikiria seke wande kega Nyasaye sogo sira kumano yosaro minto monene. Sao itoni gotu atire familia ya sama goka tata bimeganda. Omi no rio tigara Nyasaye umurenda abana bari batigara obagate Nyasaye bimeganda. Kubago soka Nyasaye titubarura ngambara bubare boko monene. Nyasaye itonyara kubase gatigati yaba tata bwemeganda n'amatukonsi baligara riko cyasore no bakonyi bwabo buranyare kuri uwo monene. Wono sose ni Nyasaye nkeri yakweye ngimo monene. Osose ni bonsi abakiri Nyasaye koreka amagombo gaye gatata bwemeganda no buyabu atira boto isana Nyasaye guturaseke gwandeke nanda karotura ruga iga Nyasaye itunto ko bonene no gusika. Ono no gusaba gwitone kerero gitu nkeri yo mwana uriyo tuntube kimba bacyaho monene. Ubuyabu abo nyare ko baisana ritiko cyase rindo monene.
igo twasabire togosema ring'ana obarende imeyo obuya bwa Kristo Yesu oyo omutori oito. Amen. Biamono abuna bangina rome. Bari basoba Agnes oyo romo ngina wa Nyariti Nyamari. Wale ambao walitoka kwa sehemu ya Agnes ambaye ni mke wake marehemu, wacha hapa wote. Walibarua soba Agnes, wache gocha. Aende mwakora bwango haki because of time. Bagokora abaigwa mbabwatie barorekana abaigwa maete n'abana b'abasubati mwese bimuonekane mulichangia sana katika mipango ya marehemu. Kwa hiyo muonekane murubera abo n'abarure soba Agnes oyo sireri uno mwanchoye au wametoka katika sehemu ile ya bibi wa marehemu. Wamekucha kwa wingi na tunashukuru sana. Wamekucha kwa wingi sana. Kumaanisha kwamba walikuwa wanapenda yule marehemu pamoja na familia yake yote. Tunashukuru. Mnachipanga mtolewe picha. Arabu mkitolewa picha, mmoja ataingia mbele ili kwa niaba ya familia yote apate kutoa maombi. Ndio maana wala wange sana. Walikuwa na wamokora mubabwate bonse munachipanga vizuri mube bange bya bana banyasaye mwe bange bya abana banyasaye mwe bange bya tunahitaji mchipange vizuri mutolewe picha moro weli asimura arekane asikero modako barara ase mokorekana kabisa murusiwe biche korekana biamono sana tinda tienda tena kurumaga sata arekane. Mnachipanga vizuri kwa sababu ni wengi na mkoe picha vizuri kila mtu aonekane. Bari bako rusibicha na wana kwa sabanga moru usikero montaro rekane bakambare bari kuchimaga wabange rinde na rimara rekana mya wapange vizuri wale ambao wanatoa picha. Hatutaki mtu aachwe nje. Biamono awara abange mono kumaanisha ya kwamba walikuwa wanapenda marehemu hata wanapenda familia yake. Tunashukuru kwa sababu ya hayo. Kwenye mwakori ya korusiricha na wango ganda next step. Mukimaliza munanielezea wale wa picha. Munainua mkono juu kama mmemaliza. Arabu tutaendelea vile ambavyo tutaendelea. Nafikiri wamemaliza. You go to the crowd. Baribonsi pachira mwe bwase musangere kano. Ndiamana sogo cha sobonge turakora. Oyo masare kwa niaba ya wote. Oyo masare acha musiasa we. Tutarasaba. Nabona rege gukwana ringane rime kiagero yo no mwana omito sirerigwe. Naende moroje ogoika goita na bakwa ba kwelihori. Igo mwarenge gotoira ke oliseri go gaki nga saberu mororega. Bono ganata goteba iga. Mbuya mone kiagera watu ariganirie. Naende ogoja kwino gaiga na bakwa tuoro kiringa kene omwana oyo minto Agnes mumwanjete no mbuya naende mbuya mone kiagera na botoroche nga asomo gako yo asajete na bagweta ko bokuya mwana oyo bintu tana gotanga onako irukiara nga naende oje na ile tu kiara nga na mwatorocha lakini rende ta kunetu mbuya mone kiagera mwamurenda na baigwa bamuna mura mwatigara elieta lieiso muri rende Eliga sita atigete bana atigire sawa ndoreringa igwa renge muya naende garenge omonto renge rwa magendero igo na watu ira neringa muya mono tiganya saba rende naende nkeye muna ya tigaire tigango toyendere ko yesabera na bana bana bobenya saba konye kiagera na ubono bacha ko begesaku kianyamali bijamono tigato sabe ya saito origoro mono igo twasabire igoro yonsi eche eike ayebuye kororekane ekero amusangirekano oyo genderete amanganao arorekane lingana lyao nechinkwana na matera genderete akoe bako
tata twira ne rimbi yamone ikiagera kwarendire eamateje iga yakinire yaikire iga na twasabira omonene tokobeba kinga kie kiga kero bonse banyorire amarieta amagia abana bono barokire kintakana mwaro mintoro kirubono muburaka tata twasabire ngabwe nande kero barego igo barabao nande bono iga oyoko baire kiara nogoteba na yakuna sendore tuawe kila samaoka obarende obatugekere na kende yonsi pike yekija ogatereta abana bao tigango gekorekane kinchere chinguru chimbe kya saitani binte binge saitani arabeka senchera tuasabira omonno bune oigorenchere go kibosio abana babakora kisukuru banyore merime mya chinka chingia na kerege nte kyekerekane obwamono baso ese nyumba yao tubase bakobororo na kutua sabira como cosa goito goja sole se que Cristo yoro motoria amen biyamana singe juma chira sencherenge aende to abasika singe ncho wacha so bonge aende mwarwa ase familia ya so mitagines abaigwa wana waswati walifanya kazi nzuri sana nephews and niece wa marehemu muche kwa haraka. Msipoingia kwa haraka nitaruka nienda kwa wengine. Abaigwa walichangia sana katika mipango ya marehemu. Niliambiwa niwatambue sana. Abaigwa muingie kwa haraka. Wakiendelea kujiandaa wache arabu wengine wachukuru wachwea muendelee kujiandaa kuingia hapa. Chwea family. Abaigwa sijawaona. Kwa hiyo nitaita watu wengine. Abana b'abaswati nabo tokoroka abaigwa. Abana b'abaswati bamwabare marehemu waonekane hapo, wachipange, waroekane, wachukuliwe picha na mmoja atawakilisha. Diamona asinge jamaa ndate gocha wakicha wote mtaniereza mchukuliwe picha ili kuende kwa hatua nyingine. Abaigwa muharakishe. Abaigwa muharakishe. Abaigwa yes abaigwa si kama mayure abaigwa mnaenda kwa haraka kaki walk majestically kwa sababu ya wakati. Yes, tunashukuru kwa ule mchango ambao mlitoa, kwa sababu tukaona ya kwamba ni lazima muonekane na mtambulike. Nitahitaji muonekane, mchukuliwe picha, alafu tutatoa mmoja wenu awakilishe katika maombi. Jipange hapo ili kila mmoja aonekane. Biamona asinge mwachire warusi picha. Watoe picha. Hatutakuwa na nafasi ya kuongea, wamecheka, wameona ya kwamba ingewezekana waongee lakini haitawezekana. Asante, wakilishe basi. Come to console with the family of our uncle who passed on. We're grieving and we only pray for the Holy Spirit to guide the family. Thank you. Tuombe. Heavenly Father, we come before you this wonderful afternoon. We are grateful for your blessings upon our life. We are grateful for the gift of life and your guidance and protection upon our lives. Dear Lord, we've come to console with our brothers and sisters, and we've come to console with them. I pray that Lord, you may give us comfort, and you may help us to move on with life. You may give us strength even as we continue moving on with life. You may bless the family, even who will stand firm unto your word and unto you. Be with us now and forevermore. In Jesus' name we pray. Amen. Tunashukuru kwa sababu mlisaidia sana na Mungu awabariki sana abaigwa. Twenda abachokoro. Abachokoro bachwe abonsi bacha abarorekane. Mmoja wao atakuwa atawawakilisha katika maombi. Abachokoro bachwe busia twaya.
section ya yama group ya yama ya basibati abachukuru n'abagima bonse. Yes, inachua hivi abachukuru bonse nachwa bari particular group ya tuko hapa in control. Ichipange abana abachukuru bonse pi abamura abasibati abachukuru bachwa bonse pi barorekane. Jipange uchukuliwe picha, hata waigo wakipenda wataingia ndani kwa sababu wao ni wachukuu tena. Rorekana abu muonekane, nataka muonekane, mutoe nafasi hapo. Kuna wengine ambao wanakaa nyuma, nataka kila mmoja aonekane pichani. Mbara alibara ya mamo, musonge kidogo mchukuliwe picha, arau muwacha wenu mtambua ili atuombee, ili aombee familia. Ichipange ebange bujaga haki ne congregation na wana hapo kanimukira haki for the sake of kusikilizana. Ana haki kuna control kutoka mahali pamoja. Mwasieka rusiko musifungiwe nje. Wachukuliwe picha wote, arau mmoja atasonga mbele ili aombe kwa niaba ya wote. Ndio mwana mahali na wana wanyamari wasoira se group hiyo, na nimeona vizuri sana. Ane mwakodi mo ukora gorusi bichama ntebi, but every next step what we do. Ingehitaji we go to the crowd kabla ya maombi. Akarange mu congregation ya Sarut. Biamono mmoja ataomba hapa ya wote. Sababu anakuwa hapa ya wote. Wachukua wa chair. Lord, we thank you for this time, Lord. We are before you, Lord. We thank you for the life of our dear uncle, Lord. Lord, we pray for your comfort, Lord. Lord, see our aunt who has been left behind, and our dear brothers and sisters, Lord. We pray that you may comfort us, Lord. And Lord, see our uncle. We thank you for the life he lived, Lord. And as he is resting, Lord, we pray that when the end comes, we shall meet one day, Lord. I pray this prayer, believing in thy name. Amen. Biamono abachukuru bachweya. Roho wabagosoma na wana wanyamari wale ambao wanasoma pamoja na watoto wanyamari. Elfist pamoja na wale marafiki wa Kemunto wacha wote kwa pamoja. Elfist mahali ambapo watoto wanyamari wanasoma wacha hapa mbele. Arabu pamoja na wale marafiki wa Kemunto wacha mbele wote. Tunataka waonekane pichani, arau mmoja atawakilisha. Biamono Elfis pamoja na wasani wake Mungu. Biamono sana na wando china ntoka ndirete buya. Na baliwa mitalo gani bata iteko gaenda kwa igule ripoti ya ino tutaangalia vile tutafanya. Barorekani ya bicha erine motote bio makirisha singe choko sawa. Tuombe, mmoja asonge mbele aombe. Kwanza kabla ya maombi, wave to the crowd. Wave to the crowd, mmoja aombe kwa niaba ya wote. Kuna wengine wameingia, si kama watachukuliwa hiyo picha waingie usiwe ndani. Ndio maana asinge joa chile au wamekuja kuomboleza na watoto wa Nyamari. Tunashukuru sana. Watoe picha, aravu mmoja atawakilisha katika maombi. Tumeshukuru kwa kuingia kwenu. Ayango salare waliopendwa na Kristo, amjambo. Before niombe, ningeomba dakika mbili tu niongee neno moja alafu tuendelee. Tumekuja huku kwa sababu tunasoma na kina Dorothy na Sara. Ukiangalia hii ni grupu kubwa. Wengine tumetoka Nakuru, wengine wametoka Mombasani. So tumekuja huku kwa sababu ya uzuri ya watoto hawa. Na si kwa sababu ya watoto pekee. Hadi baba yake alikuwa ni rafiki kwetu.
akija shule alikuwa na Twitter in groups. Na Twitter group ya kwanza, ya pili, ya tatu, akituambia venye tunafaa kuishi na venye tunamchungia watoto wake. Personally kama mimi, wakati Dorothy alikuwa na join campus, baba yake alimuleta kwangu, nikamadmit, nikamtafutia malazi na akaniachia majukumu ya kuwalea. So tumekuja kama Arfist. Ningependa nitambue group 3 pekee zenye Dorothy na Sarah wanahudumu kule shule. Nikianzia group ya Gusa, that's Gusi Students Association, tuko na chairman. Our wave to the congregation anaitwa Shem Maraburi. Alafu tuko na Touching Life. Touching Life ni group ya kusaidia watoto mayatima, kama saa hii Dorothy amepaki kwa yatima. Kule shule tuko na group ya kusaidia mayatima, alafu na wasiojiweza. Dorothy ni mmoja wetu kwa hicho kikundi. Ningeomba chairman anaitwa Kevin. Nikimalizia, Dorothy na Sarah wanakuanga wana Adventista. So ningeomba mwakilishi anaitwa George. Dorothy, Sarah, tukikuja as Harvest community, your friends, we just contributed something right here. I want to give you the pasha and then mingine tutongea mkirudi shule. Allow me 1 minute, nipe chairman wa Abagusi yaongee kidogo. 1 minute. Bana Banyasaye tuyomba kwa ni bemurega. Ngarera iga. Dadi ararite igatu affect sana. Dadi angu turangire unakwa ni gikundi. Saba ntarangetia batanga nicho yo mobo. Umruwe bete shati yagenda na ule sister kutoka huku Makwenye. Kitu moja nasema MC. Dadi amerara na shule wanafunzi wawili wanasoma huku. Tunajua umuhimu. Kama kikundi ya Harvest tutasimama na hawa kwa maneno ya food mpaka wamalize shule. Kitu ya pili naongea waheshimiwa ambaye tuna habari za bamandu. Harvest waka na 57,000. 30,000 ni school ya bakane. 26,000 ndimo ko bakane la kia bana basome. Akimo wakana. Akikina hukwana na intunto wote na barobu. Itamwe tigarete turagramo na bana ba mituna tatata te. Nyasaba sisini. Asante. Asante. Allow me to introduce the wanafunzi ambao walisoma na akina Dorothy Ipacho. Nimeona chama ni kule, utawave to the congregation alafu utasema neno moja tu. Ongea kwa sauti baka tewa. Abasani ba Kemto na Dorothy urubachwarika somete nere kwa chekama tukasangiria ndo yakaiwa. Tubashira kwenye didike kwa Dorothy na uramena ki oka na wami. Thank you. Nikimaliza nikipea German wa Touching Life wakiomba, nitapeana pasha yetu kama wana Harvest community and friends to Dorothy. Juu ndio mkubwa sasa, ataendelea kutoka hapo. Atuamini na tuombe. Baba aliye juu mbinguni, tuanze mbele zako wakati kama huu mfalme. Bwana umebaki kuwa Mungu wakati tulipopokea habari hii hadi wakati wa sasa. Kwa kushukuru mfalme na kwa ajili ya kusimama pamoja nasi. Bwana zidi kututia nguvu. Wakati huu wa machungu mfalme, tutabaki kuwa Mungu mtakatifu. Maana hakuna Mungu zaidi yako. Katika kila jambo Bwana, tumesalia mikononi mwako. Sisi ni binadamu tu mfalme, lakini uyapangayo ni makuu. Familia hii simama pamoja nao. Waonekanie mfalme. Fungua kila mlango mfalme ili ukaweze kuonekana. Kila ngome za giza ambazo zimesimama kinyume nao, Bwana tuiweka chini katika jina la Yesu. Hayana mamlaka tena. Chukua ushukani kutoka sasa hadi mwisho mtakatifu. Naomba tukiamini katika jina la Yesu aliye Mwana na mkombozi wetu. Amen. Nashukuru kundi hilo lilikuwa na umuhimu mkubwa, ndio sababu tukawapatia nafasi ya kutosha. Nitaita kundi la Nanyuki, mtakuja pamoja na Amos, na tukimaliza tutatambua waheshimiwa wetu kwa sababu wanaenda mchango mwingine huko Getare. Na kabla waheshimiwa ya kwenda,
ni lazima mjue mahitaji ya familia. Nyamali vile ameacha watoto ambao wanaendelea na shule, walikuwa wanamtegemea sana. Kwa hivyo kabla ya kwenda, tungehitaji mchangie sana katika kuendelesha ili waendelee na shule. Kwa hivyo kabla ya kuondoka, kutoka kupitia kwa chief, mtashirikiana katika kuinua watoto waendelee na masomo. Nimeshukuru. Hao ni Nyanyuki family, na hao ndio walisaidia sana mahali ambapo Amos nduguye Reti Nyamali anakaa. Kuna wakili ndani, mawakili wote wameingia, na wale wote wengi wao wamefanya hata na Nyamali. Tunashukuru kwa vile ambao mmeingia, na tunashukuru kwa msaada wote ambao mlitoa kwa ajili ya mipango ya Nyamali. Kwa hivyo yule ambaye anasimamia, nitampatia chairman nafasi hii atuongoze katika mpangilio wenu. Nashukuru sana ule mpangilio mliokuwa nao, mtaufanya vile ambavyo mlikuwa mnafanya, lakini jipange kwanza, mtolewe picha, alafu mtaendelea na huo mpango wenu, na tunaendelea kushukuru sana kwa mchango wenu. Kundi hilo umenipatia nafasi kupitia kwa chairman, mkipandisha na picha. Bwana asifiwe. Watu wage sabo kwa miamuni yenge. Bwana asifiwe sana. Majina yangu naitwa Samuel Ogweri, hapa kwenu tu. Amos rafiki yangu wa karibu na ni ndugu yangu. Nyamari alikuwa ndugu yangu mkubwa, mwenye alikuwa ananipea mawaidha na mwenye alikuwa ananishikilia wakati niko shindi, wakati niko na matatizo kidogo, na mkibiria kama ndugu yangu na ananionyesha njia. Hii ni timu ile imetoka na Nyuki, ile tumeweza kuwa tukisaidiana na ndugu yetu Amos kwa mambo yote yale yamefanyika, na kuna wengine wametutuma na rabirabi zao tuwafikishie na tuwabieni pole. Kabla sijaongea sana, kuna watu tu wawili watatu ningetaka tu kuwatambua ndio waweze kuwasalamia na kuwapea neno moja moja, nikianzia na kikundi chetu cha mawakili. We have the chairman wa mawakili, na mawakili wakuje mbele kidogo ndio wachukuliwe picha yao mzuri wakiwa pamoja na Amos. Nikaribishe chairman wa mawakili awasalamie. Mungu ni mwema kila wakati. Majina yangu ni Joseph Mwangi. Mimi nachukua fursa hii kama mwenyekiti wa mawakili wa Nanyuki kusema pole kwa familia, mama na watoto, na pia kusema pole kwa ndugu yetu Amos ambaye tunahudumu naye huko Nanyuki, na tumesaidiana tukafanya mzigo ukakuwa mwepesi kidogo. Na kwa familia tunawaombea kuwa Mungu mwenye rehema ataweza kuwarehemu, awape nguvu na aweze kuangalia wakati huu mgumu na hata baadaye. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante bwana chairman. Kuna kundi lingine la pili, kabla Nyamari aende Limruti alikuwa anafanyia kazi Nanyuki, na ningetaka lile kundi tulilokuwa tunafanya kazi na Nyamari, kazi ya machamba, kazi hiyo yote, na ndio nafikiri tumehakikisha tuko na mmoja wa ranch service ama hajafika. Wale tulikuwa tunauza machamba na kazi ya machamba na Nyamari, ningetaka tu step moja mbele na nikubarishe tu Karienye awasalamie on behalf of land agents ama Karani awasalamie. Mjabu wote, wanakisi ya mjabu. Sisi ndio wana Nanyuki, wana biashara, kwa tunafanyishana na
Amos ndugu yetu Chwea, tumejuana naye kwa muda mrefu. Pia Andrew amekuwa pia mzazi wa mtoto wangu, na nimeshukuru Mungu sababu Mungu ndio huleta na ndio huondoa. Na nikiomba familia ya Amos, Mungu atawapea nguvu ya kuvumilia na kwa yote yale yametendeka. Ni Mungu ndio ujua itakalo endelea hapo mbele. Asanteni sana. Okay, thank you. Ningetaka tu kutambua mwingine mmoja ama wawili hivi. Tuna kampuni inajiita Chwea and Associates, na kuna mwakilishi wake anaitwa Rose. Age step ahead atusalamie tu on behalf ya ofisi and the entire ile building tunafanyia kazi. Seme neno moja. Nimewasalimu wote. Pole zetu kwenu wote, poleni. Na asanteni pia kwa wenye mlijitolea kuja kutoka Nanyuki kuja hapa kuwa na kichwa. Asanteni. Okay. Group langu la mwisho ningetaka kutambua wale wa Kisii. Wale tunakuanga nao Nanyuki, watu wakunje mbele ndio na wao wachukuliwe picha. Wale wa Kisii tunakuanga na wao mko step ahead. Ndio community ile imeweza kuwakilisha wa Kisii tu, wako wengi Nanyuki. Ni vizuri kuona watu. Yes, hao ni wale wa Kisii na kuanga Nanyuki. Na on behalf ya hao ningetaka tu kuwe na moja OCS wa Umande Police Station on behalf of waombolezaji na wasalimia hata kama tuko kwa shida. Mjambo, mimi kwa majina naitwa Jared Ndege, nyumbani ni Gesusu, na mimi tunafanya kazi huko Nanyuki na ndugu yetu Amos. Mimi ni OCS wa kituo cha polisi cha Umande Police Station. So nasema kwa familia ya Chwea, poleni sana, na Mungu anajua vile atatusaidia kwa hii familia ambayo imepigwa na msiba. So wakati tutakuwa tunarudi, wale wageni wamekuja kuomboleza rafiki yetu, wakati mtakuwa mnarudi, wacha Mungu awe na sisi mpaka wakati tutakuwa tumerudi. Asanteni na pole sana. Thank you. Okay, thank you. Kundi la mwisho ningetaka tu kubarisha Bwana Amos awasalamie ndio niweze kwenda kwa kanisa na ndio nimalizie. Bwana asifiwe. Kwa hilo bya mwenzi asama lieta Amos jana Chwea ninje ngubwati marehemu asawa. Kundi letu la mwisho ni kanisa la SDA la Nanyuki, na tukipatia kanisa la SDA Elda Kimani ndiye atatuombea ndio tumalizie hapo. Kwa hivyo kanisa la SDA mkuje mkaribie nikiongea kidogo. Hii watu na wengine ndio tumekuwa na Bwana Chwea, Bwana Amos, na pia tumekuwa pamoja na Nyamari kufanya kazi pamoja na wao Nanyuki tangu walipoingia Nanyuki, na wakati tuko na maneno yetu huko upande mnaita upande wa mlima, hata wao wamekuwa wana mlima. Kwa hivyo kama wako na ni watu wa mlima, si tumezalishana pamoja, hata sisi tumekuwa Wagusi. Kwa hivyo hawa ni wetu, ni ndugu zetu, ni dada zetu, na wanatusaidiaga wakati tunataka usaidizi. Kwa hivyo na sisi tukiwa na kazi
na nyinyi mkiwa na kazi, si hata sisi tunawasaidia. Kwa hivyo tunashirikiana na wao mzuri. Kuna ile kamati wakiwa wamesimama hivyo, ile kamati nilikuwa nao chairman, vice chairman wangu Bwana Hodari kuja mbele, secretary wangu Bwana Jere, ndio nataka nipatie kanisa ndio wa mwisho ndio watuombe. Treasurer wangu Doreen. Yes, hii ndio kamati tulikuwa tukifanya kazi nayo na ndio imefanikisha ile kazi yote mmeona tumefanya. Na kwa hivyo ningetaka tu chair vice chair aseme tu neno na asiseme maneno mengi, anaongeanga sana. Salimia watu, Jerry ainue mkono, Dorine ainue mkono, ndio tuombe. Mwana wakwe wangana arba kansa yenye omwana wakwe ebu kwego tebiga asabarandia weure getange tangonda ali gokwana mo rutinga osaria magombo ekirbo settlement scheme nyasaye mbia mono abarandia saba eroko someke bunge kigoika egotebana umuntu omungaini noyo gocha ogosangirikana so musangirikana bunoyo ige bare nayo umuntu omungaini intina abangaini twaikira kana arasaba gokela simana arasaba omone nyasaye ana akone ya mono mbia mono nyasaye ekera eno muwaka no muchakare mbia mono akone mbia mono nyasaye ekera eno muroteko mbia mono afomo kando yo chere roka iga samatanga yendu yaitwa monene na sabira mono nyasaye otiriri baka tokore omusangirikana oyo enyorero monene ekiana sabire neso Kristo oyo motorito. Amen. Okay. Okay, huyo anaitwa Nyambane. Haya. Okay, asanteni. Nataka kupatia elder wa kanisa la SDA na Nyuki Bwana Kimani, na esanena neno moja ama mzee mmoja wa kanisa yule atachagua, sababu kanisa kwa maisha ya mtu ndio kitu ile ya maana sana, na ni vizuri tusikie neno moja tu kutoka kwa mchungaji ama elder Kimani ama kwa mzee yote, na tufungiwe na maombi na yeye. Mimi ni mkulima vile mnaniona, ningetaka kuimba wimbo moja, lakini nimepea watu wangu wengi, kwa hivyo wimbo yangu imepotelea hapo. Mngesikia sauti ya mkulima tu. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Amen, amen. Wakati kama huu, hata wakati tuna majozi, tunaomboleza, tunasema Mungu ni mwema. Ni kweli? Maana hata iwe liwaro ama mambo yawe gumu, Mungu anasema mahali alipokuwa ameketi ili aweze kuruhusu Yesu Kristo ape msalabani atuokoe, aliona ando na akaruhusu aweze kulala. Na waliolala ndani ya Kristo Yesu hawajapotea, bali wanatumaini ya milele. Majina ni Elder Kimani kutoka kanisa la Nanyuki Central SDA, na jinsi chairman ameweza kueleza, Bwana Chwea na familia yao ni washiriki wetu pale Nanyuki. Kwa hivyo hata ikiwa wako Nanyuki, wao uhusiano na Mungu sinaona bado hawajawaacha, wanakumbuka na wako katika mpango, na hao wote ni washiriki ambao wamesimama. Tuko na Elder Nyatigo, salimia kanisa. Tuko na Elder Arisa. Kwa hivyo si mnaona kanisa haija kuja peke yake, imeweza kuja plus na washiriki hawa wote. Niseme ya kwamba sisi wote tujiweke miguuni pa Yesu, maana ile jambo ambalo ni la mwisho na lina mata kwanza ni ikiwa utaweza kulala usingizi wa mauti, uhusiano wako na Yesu utakuwa namna gani? Kwa hivyo tuko hapa tukiomboleza ndugu wetu, baba wetu, lakini tujiulize sisi uhusiano wetu uko namna gani? Wakati kama huu yeye ni mahubiri kwetu. Kwa hivyo jiulize, if today was your last day on earth,
ungefanya namna gani? Ujiweke uhusiano wako ukiwa kamili. Mimi pia niko hapa kama pia semeji wenu, maana hapa Kigati ndipo nimeweza kutoa mchumba wangu. Kwa hivyo ninapokuwa area hii ninashukuru, maana nyinyi ni semeji na ndio tumekuja wote hapa tuweze kuomboleza pamoja. Niruhusuni tuweze kuingia kwa maombi in the interest of time, ili tuweze kuweka mambo yote kwa Mwenyezi Mungu. Tuweze kuomba. Baba wetu ishie juu mahali patakatifu mno, sifa na shukrani zako. Asanti kwa vile wewe hakuna mambo ambayo yanakupita, bali yote yanaanza na unayaona na unakubali yafanyike. Ulikuwa na nguvu za kuwezesha kumponya ndugu wetu Andrew, maana wewe uliweza kudhihirisha ulipokuwa katika dunia hii. Uliponya wengi, ukaweza kufufua wengi, ili watu waamini waliokufa ndani ya Kristo kuna ufufuo. Sisi ambao tuko hai unasema tuweze kukumbuka ya kuwa wakati unarejea, waliokufa ndani ya Kristo watafufuka wakiwa kwanza, na walio hai wataweza kubadilishwa miili yao ili tukutane hapana. Tuwezeshe siku ya leo kuweka uhusiano wetu na wewe ukiwa dhabiti, na kwa wakati huu kumbuka familia, uwapatie nguvu ya kuvumilia mambo mazito ambayo tunapitia. Wasikilizaji, marafiki na wale wote wako katika hapa siku hii, tuko hapa kusherehekea, maana hii ni siku ambayo tunamuaga, lakini tunajua it is just a sleep. Tomorrow morning when Christ you are coming, we're gonna gather together to our home. Thank you very much, Lord, for we pray, believing and trusting in your holy name. Nashukuru kwa kundi hili. Hili kundi ambalo limeondoka tumelipatia nafasi kwa sababu walikuwa na mchango mkubwa sana, hasa kwa marehemu Sara Nyamali. Mtoto wake Nyamali alikuwa na wenzake, kabla ya kumuita chief ili aite viongozi wanapojiandaa kuondoka, tunahitaji lile kundi liche la mwisho. Sara kundi ya enero na unareko ni moche kwangu kwa sababu ya muda, na tukimaliza kutoka kwa viongozi tutafanya mahubiri mwisho kabisa kabla ya kumaliza kutoka kwa mkutano. Naona hawa ile kundi la Sara aliko unaingia kwa haraka kwa sababu ya muda. Kwa wakati huu chief nitakualika ili ufanye ule mpango mwingine, na tukimaliza tusiende na pastor ameingia. Tunashukuru kwa sababu umeingia, na Joshua, nafikiri ni Pastor Joshua. Karibuni chief, halafu endelee na kipindi kingine, lakini msiondoke kwa sababu kuna mahubiri. Ndiamano mwashia manesi baba. Kipindi kipindi kingi. Tunaja hapa kami baitu mbara. Lakini kabla ya hapo ingato corona kreshe manyawata. Edegiri bageli ndangilia bandosi pikuru wa urisibaru hapa kani baitu. Chiefs andasa chiefs olega. Except you chief nyakale roke. Bagambi. Kindly welcome Jumabo. Sengeje family jali kwa singo mchango nurao kwa nene moro cheweta. Kindly ili tajio kana wate hapo. Ndiamano nasiri baga. Sasa Marieta ne ngoro kwa Kennedy Kaundo Mwenga, Gonde Senior Son Chief Taracha Sub-Location. Aiga nyambane inka nyambane mu murumu abasokoro yane igona chakwa ngore familia iga abo igona chakwa iwe ngora igekwara nikana
Biamono Sliva. Kwa majina naitwa Senior Chief Evans Nyangenateka. Kwetu ni kule sehemu Samarani. Marani inajulikana juu ya nini? Hapo ndio kwetu. Lakini hapa sijakuja kuwachoma. Nimekuja tu kufariki na familia. Oyo sirete gare sema yane. Igo na inche etonyometa saamo. Mware familia liacha nene. Chwe ya nere nyamali nero ntewe tinge kana nyomuto mere to gonde kumubuli ngekwanyo kanyoruka kayaiga. Ogonde ya yangu chiari manga iseja na etaro josro nyorenga tigarita kamo. Pero na chiko gendo na inje nganyorenga tigarita kamo nkarusio. Gombo na akorete. Igo bono no araria utatigarende nere nkona kundugerare naende abana bali batigaire navuka twara tanga toso yoko bako muko ekaro to kurero ngori oko bako goike mebuya egere bakore skuru ndiamo na sobo ntega Euro muambi isegi yechi ngaki yangole tangase malafu chikwa chogocha serikali nitangase contract cha kese chukwa ajibira second schools cha divatinchire ga toja kurusiko pitoba begiri then mogende umondo bate chibesa wendo apply as per the requirements iliya kabiri yanda ye family ya umaka chweya nabantu bekijoro kya gisaba ka generally oro so bosiyo mwalimu nyamali bosiyo mwalimu nyamali no mondo olengo mwarabu no moroje siri sakale bone singe yishiwa abantu bate bangu muchango no kolete kimuchango nura abana babintu bali muri akaindi muri iri abana bali bara batigara amangana ndo cyonya okara badaye lakini turakora muchango wochi njura akore gazi yao then very fast becha ku muchango bana twade yamona sana abageni ba baremu mwagachweya mwachirambia mwenzi. Wale wageni wote mmetoka Nyanyuki, karibu sana. Mimi naongea ni chief wa area hii, kwa majina ni Nyakeri. So mnakaribishwa hapa Kisii, karibu sana, msikie mko nyumbani. Secondly, sina mambo mingi. Yangu ni kusema pole kwa familia na kwa kijiji na location yote mzima kwa kupoteza huyu mzee mzuri sana. Mzee alikuwa mzuri kwa sababu watu wametoka Nyanyuki ni wengi. Hiyo naonyesha ya kwamba alikuwa mtu wa maana sana. So please, with those few remarks, I want to welcome my MCA, my ward ya Ichuni. Alafu ataitisha wageni wengine wakuja pole. MCA tafadhali. Chibesanjire chatu mweho chaiga chirika bushingi 2000 ichomo engineer kurukumogeni aspiring MP 2000. Asante sana Bwana Chief kwa kunipatia nafasi. Viongozi kutoka tabaka mbalimbali wamefika hapa, marafiki kutoka sehemu mbalimbali na watu hapa nyumbani na wazalimu wa mjambo. Tafadhali nipe mkono wa mjambo. Asanteni. Kwa majina naitwa Samuel Gekonge Mirieri. Mimi ndio nawakilisha watu wa Ichuni Ward katika Kisii County kama MCA. Leo hii nimepata mshangao pamoja niko na huzuni kwa ajili tumepoteza mtu ambaye alikuwa rafiki, jamaa ambaye alikuwa mtulivu, jamaa ambaye alikuwa mtu wa bidii. Kwa hivyo yangu ni kusema pole
pole kwa familia ya Chwea, pole kwa familia ya Nyambane kwa Chumra na watu wa Kichichi. Pole sana kwa mayatima na mama ambaye amekuwa mjane sasa hivi. Najua mlijaribu usiku na mjana ili mzuie hii kifo, lakini haikuwezekana. Na sasa naomba mzidi kuachia Mungu, waachili Mungu ndiye yako na maisha yetu. Kwa hivyo poleni sana. Ile tumeona hapa ni watoto ambaye wako yatima sasa hivi, watoto ambao wanataka usaidizi, watoto ambaye ni wakakamavu hata kwa masomo, na tungependa kama sisi viongozi na watu ambao wamefika hapa kwa Chumra tuwasaidie. Kwa hivyo naomba wale watoto wote tafadhali wakuje mbele, wakae hapa tafadhali. Kwa heshima kuja mbeleni, mkae hapa hii nyote. Na kama uko na usuni na kama wewe rafiki ambaye ataweza saidia, hii ndio wakati tunataka usaidie hii jamii. Watu kutoka Vimuruthi, watu kutoka Nyanyuki na watolea kofia kwa ajili ya uwezo wenu, kwa ajili ya mapenzi yenu. Umeonyesha umoja na upendo. Na tena karibu kwa hii wodi yetu, na mkitoka hapa muende salama salamini. Tunawapenda. Asanteni. Ero nduruji ko koroma kwenye to kora antoa minto monya nchele okoro ya magomba mange e familia pili e familia musakurigeria mugini otire ta kunyara ikiagera Nyamari oyo ikire kurara nero renge a breadwinner, and these are the future leaders. We support them. Kwa hivyo ile uko naye tafadhali tunataka utoe kwa ukarimu. Kwa hivyo kwanza ningeanza na wale ambao wametumwa. Wale wametumwa hapa kuomboleza nasi kutoka kwa viongozi mbalimbali, pengine hawakufika hapa. Kindly come forward and present us your donation. Kidogo tu. Kuna mwingine, kuna kasini yake, kasini ya Nyamari omwewa Nyamari oyukale ngungu nero tagete korwa erambirambi ego shagaiga weka ngotata Roki wataja kwa nango inde intereso ora na bako mikio ikiagere kene kifo yake tegafura yera kwa Nyamari obwenire one kana nako takuyu morari igakumetie moroto na rubanga gosongare pariba minto atumire go takamara anti gosha. Just come so that we can save time. Come in. Wale wametuma tafadhali kujeni mbele. Not waste time because we may not have enough time. Nakupatia nafasi, unaongea tu ura ambaye amekutuma ile kitu amekutuma, utoe rambirambi, ukae chini. Very fast. Sawa.
Okay. Na wasalimu wote, hamjambo? Can you hear me? Okay. Sawa. Asanteni sana kwa kusimama na sisi. Kwa majina ni Emily Mausi, mimi ni msichana wa Kipora. I'm representing my sister Daisy and my cousin Ruth, Auntie Mary's daughter. Sisi wote tuko hapa Texas, America. Now we want to thank our friends in Texas kusimama na sisi during this difficult time. Na AGR TV for making it possible tuko hapa Texas na tunaona nini inaendelea through YouTube. Asanteni sana for that. And to my cousins and my aunts, we pray Mungu endelee kutupatia nguvu because this is a very difficult situation. But tunaendelea kuomba Mungu atupatie nguvu and to get through these difficult times and to support your family, especially the children. Asanteni sana na niko na siku njema. Hello, Yabono. Nilisema what we are conducting here today is quite unusual. It's because of this family that is seated in front of you, the family ambaye inahitaji usaidizi. Na tulisema tafadhali, hata kama wewe kuna shilingi 20 peana ili isaidie. Kwa hivyo kanisa la Kisabakwa, mahali popote mko, nataka mpite kule nyuma mahali wakina mama wameketi na wazee, ili pengine mtusamie pesa tafadhali. Omulisia eyore kiwango tusabiri Monde omachenu biyamana asense yabene orangene sotire ni karanse bonsio asama abera manena bana bae ono manena gani tumusira asengincho yabana bari school eto chikorwa nseni kwa mono kunekera yomo kwa sabira ya makawero tsemotori to amen. Biyamano aigoire echangeye eshilingi 5,000 biyamano joli njogota ingana ili mulio biyamano musibewa kipiga ngeli biyamano soko ngali wa pili nche kingokwa na kyo nyambane yosete no mwana one kote wali mwacha karibu nche yongo akilisha iyo kabiro mochi mugambi itomo round ya era mheshimiwa Alicha Musomi Mwindi ama ite familia mono ando baile pole gocha enge igamike akiende osikanya lyo wana tikwarra ganga shingikiri bube nendete ase familia ya umwana nyama. Mheshimiwa wangebese ya mana 2000 from Mheshimiwa Mwindi. Biamano, thank you so much. Matai biamano. Mangana makaya sakani. Na inge entara kura. Ira ndiende na inge na acha kuba saba erusa again. Biamano. Abaminto mwakire conference na intwe na abakwani biamole. Ngona nyoriro abantu mbali bagutandana batanya korora busangere kanongano. Anyoro muntu obwate kibese cyo mwezi mi wo moy. Muko muboli ngabona toka endo kitanga sege ko ra gansin. Onde mga gakiongo amaguro akombora. Na asenge cyo tutake kibese kiko sira bana wa murumi. Na rango bwate kibese kinkirete kitanga suza elinde nere na isako iwa anyore nga airport ya moi kere ndonge bintu bya yetu. Tatigambe kera lingana monuga. Yuda
Yuda Yuda Yuda idero oyo ya omotoma akare gatoma kisiringi kiri busato otebanga isano kigende sama juma ibere nenu kuticha Yamano sana yamano aya temo ba benge Yamano otayo mwinga yamano asante sana malaka mengi korani yamano sana Mchengo kupita igona tumirwa no mheshimiwa Enoch Munaria Beba kwa chare 2022 ikirwa kwa MCA igana shilingi 2000 onta 1500 mbeke sana 500 ni ama chuma biamu Yamano sana Mungu tatata Yamano next Yamono, thank you. Yamono mheshimiwa Siri Baga. Ainche ngoro kwerik, oyo Jeremia, situnse igaro. Ainche ente nina igon diabo Charles Chuyamatoke, ye kuoria ikiro kyobo governor 2022. Wale nge kwa mi abantu bae no bale nge igane coordinator, abutira ige weekend ma. Arwete chigari bere, kyao ye family, kyenda bakari songo kyareta. Ande coordinator no yabutite gamara goba. Chitaga sangani family akabagodre ndagira andere ronte bigingo ikagaiga ntigere family rongori ya 3000 lakini nchi omongina Agnes achukunye kugole sukari Yamano sana toko mokeni nabakwani limwesi ndiyo muriga nche narwa Neighboring County Nyamira asa Marieta na yonkor kumata Masese inafanya na ofisi ya Senator Eric Okongo Mugeni amenituma hapa nitoe pole zake za kipekee kwa familia umongina Agnes poleni familia ya Chweyo sipi kubateye pole n'abantu bagesa bakwa kubateye pole aso ntwarukiche uli aliamo na so umongina yu bonuke amenyete abantu bali twacha twensipi tene nango musabiyuti Intuamokoba na itwe familia ye we are just friends. Niwete ko rumoisonde igasene Okongo Mugeni no nyakare ni palinyi igare kase nugochia somo chuyo. Igaba konyire sana teibo igante bya banaba Nyasaye nabakonye nando bugima bakabogenderere. Iganga chiri wisato ontebi nye omongina nyagosi onyamari aimwe koboko gambirambia yaye igere 3000. Onte ifaina limba tebinga abantu baito ngo ikwete ngabano cyakuriranire una cyakuriranire iga ka kinarende narende umwaka wo cyatorende taibo na inche iga mata Masese onkoru nkore kuri yekero kyo bwe MCA sister ward under ODM nitwa hilo MCA anaitwa Sokoro nitamtoa next year. Hata mimi Kisii County hundikiwa na majamii kama nyinyi, hata mimi naleta mchango wangu hapa. Si ndio? Kwa mama mkienda msidi kuniombea, muombea warai wetu wote na hii familia tuweka katika mikono ya Mungu, maisha yataendelea. Si ndio? Kwa hiyo machache I wish you well. Thank you. Kwa nini timu ya kwa nini? Na ndo mimi pia hosi ndikize lende. Yamano. Walipa komile kamera ati nchipango in the interest of time. Abantu bagisaba kwa ase umwana Nyamali uyu mwana one asenka nanyore na yaikire kire gento gigonya kogenda bune kogenda nje wona tintombiri nonde bwezi lakini isa uliere pa nande nje kogenda mwezi miwa Professor Ongel ya kwamba kile to kilikero anje nonde ituko ndiyo oralia basaku oite akara wa utera masaku ne chikwere de omaya tebaiwa njabona iwa ebe sana bwate tigandu 2000
chikonye yamuchiro nyambale enda muganaye ando te profesa acharo familia koranje sawa yamono yeta ko yembura ono oyole motie no ijofro yongosu mogaka urega tunya karogoroga anda hake muwurti ngai wono monkono ya cha yara cha kanda kucha ya no tora mo inuga ando shogore mo kondo ya bwana wate muri kondo buya ono oyongosi oyongosi ngo leka lokyo MCA najabo na ikira kwa taifa familia myamono pole abanda gonya sawo ko bakonya baikira banga niga mugambi kibago soka zadi gabakonya zadi gabasen ita dende bega alena ruli tangazo mheshimiwa Paul Sowichadini. We want to have a lot of order. Ibure atule ndoro chiba siguruwa. Yaba ndabati story, let's give out money. Nango data. Ole tire mie yemo. Ole tire mie magno matebia. Magno matebia. Assess anyway. Now. Walibaba take yangaso aba MCA. Walibaba take yangaso aba MCA. Walibaba take tomo MCA. Kabwa take yangaso. Pata take roge ke milienza ranzete. Biyamono asingencho yerire igangwa nerieta asamareta ngoro weekly future lakini mono ni gomo manyete bune mbande rachanga rore family ngaru muchangone neri tukori ale ronande ngobekande umuchango ndegari westiringi chiri bobere asingencho gosira abana aba bantu bamite kunya komenya kande ichuni montugekere mwanga sabo imbande sabuke obonenya side yamono abantu mwezi mwo chakamuraje barabone bande yakorre otarapele 2000. Thank you so much. May God bless. Onaro tagete ekeroge kengisa ansile to onaro tu atige yamono san ono yanchere ndangiri yo minto Andrew Gesora nera arurambirambi ya eteke yemo ndaraga ende step endinga Andrew kan Ngurambirambi yane asi family Nyamari no moita corona and we were in constant touch. Pore sana ya kujangira abana umwana naro olenga among the top in Kenya abantu bari kiri kukia immediately so ngwana abada kitaro to support abantu abakumwa ki please batabu byo wa MCA otoleke ndekoro kuna half time Nitemba tegie na kieko gendera as the year moves forward. Siku hizi najitaka nyaraka parua sasa serikali yangu ku director seku okonyo warari Nairobi ka grade kona Kenya Science. Sasa ngutukoma keyo nitemba tegie kitoko wanga. Abantu bakita bateya abantu bana ngati mugasora ngada wade kiofani one nitaka ko celebrate you are not orphans I'm here. Biamono kiru kunya na pata. Biamono May God bless you. Thank you so much, Principal. Yamono sana. Lucy, Nat, Gocha, where are you? You go tanga baba. Yamono Lucy is over there Kotolesia. Yamono sana. My sasa Yamono mheshimiwa Silibaga. Amalieta ngoro kulusi. Wali gatoi. Oyo was my neighbor karatu amenyeta nyankongo. Njekera na kuerunga nganya kuchike kiagaro kumwanzi nyeta kamenye town. Agnes njate ngota ipole. I know what you are going through. Imanyete buno igwete. Abanda bagakwanira ondeta you got experience. Abacha bale buyakero omuntu. Ande nkoira na bale bagenda kole manisi bagochi. Aje 90 bintu tomanyete. Aje kwamanyire buna imanyete. Ono karibu gaige kiombeke kitu kia baboraka. Abokere igo mongina na bego chaka igo. Eko banonya saa 11. Onya ndiyo bukito bukumainse kwanya olense ya sariki. Na baya ansarikere tego. One thing I want to tell you. No le negesio abana babo bangana iga. Njena atigire tu mwana omoke. Samuel na maete. Omoke baka barabuga banyene stu amenyete bari ko boli ngumu. Oswati ona achamene. Manya na amenyire. Through the grace of God. Mwanya bantu tego kokonya. Oyo ora kokonya ni Nyasaye. And that is what he has done to me.
ena kwere tuntarikiri barawea ngagende college nje mwe na somire na akorire na arikiru na bairu mwalimu abana banchorire 6 times bakataka konjora mu PC bakanjora mu human rep bambekiro ba secretary bangiroleire bambekiro ba NS. Why? Because of the hand of God. Ili abantu bagocha konduania Nyasaye ngako tebanga nimba servani igokoreki naita ma baba naikira oyagine sigari moko yone usubati ominto korkusara no ali sobo asikibagendi na kikiagara nacha nsaru minto nacha kuyi ono lende ekera na akolire baba nchese ngenjo imanyete buno igwete nchebe sayane igonko mwako boko imane ko tabisa mwiri tokete abanche yane era na akolire abana bambatebiga mamu mino tigaire. You must give her his time kubarinda. Lakini mama chan mama hard time, you will not get her. Moko nyora na ro kolireki ochire for you to have your mother, please give her his time. Karena kolire sami mboran kolite inyoro ba msiye buga. Bono. Ngokan. Ona basaja bara bonsi. Kata nonda. Mwara lirenche ne toma acha kuyu mwana omuntu. Nande una bali banjorire boire. Nandi na bairu muboraka nandi na beto muise ke skuru na beto mukungu no mugaka nkamanya buna abantu bakomenya na bagaka ero wonkera gia tigunse kiagera egia kora ekero wonkera gia tigunse wane senge gia tigunse inche no monginole all round yani manyeta mangana yabangina olse Gona ale kwebereria abantu balega iga ego ika 2022 ninjiche ego ika 2022 monga amagoro na inchenda aberaga elietari anali campaign igonkoro kumo ngina lusi esua pet yama. Thank you yama yamana umate achira kuombola sesa mwaka Andrew Nyamari njabaro nje kurwe skuru ye primary angine sine board member yeto ngobana na bantu meto kurworo mwe pasambu atega kwa ni hapa ye board yani hapo ye hapo bomu kisaba kwa primary school yaman mwe pashi tata yaman sana eto yake mkoranji nje natene na olino mwana wa merushi atatigata manyetinga iga nso bacha ominarume Tuela nsobo woye sakale onchore no uriaru muchoyo anyo tumanyetina kinatenera nentega nyamari oyo kano mwana na someti ujina amasome kanatara kina usinsta amabera kanda tere kuchi iganye kesabako ai baba nentege ndekekeyo Biamo sana na to baba ntoito ya agenda ya lero no raise funds ase family ndagete mukatisha mangana ino ikigera mangana ino bontaje bakoraki otokonya awanje siasa na kwa ati ndio teki ontigete in the interest of this family amuranje tutakuiwana mangana ande urata ikutako mi family chupa kayo kolegi okwane family yamro sana ono mogeni undina na tigire bol akira bake kabiri Igangonche abachumbe wari na barabu batagete banyore oburayo 2022 baramu na intuana ore chwenara na daktari manduko nara unaende ndara rwagos bas Toya Mheshimiwa Nchukwane. Not respond. Uwa kumbili katingo maini. Basi abantu baminto bagesaba kwa bantu banyakumbati na nyali bali yaitengima na baruiswe ya nyali bali na turasama beko bakwani ambia more oyo gokwana na Mheshimiwa Dr. Laban Chweya na inche na chiega igakoleta pole ya ne abene
ocha senke iga ya nyambane omugaka chweya pole asengencho omintoralire Andrew oyina incha seke gusike memonori yanko yane igongo teba pole asengencho omwasire titato mino gafla alisabali yabangire unalaiguro mugano lakini akira Nyasaye ngambi ya mono asichinga kimwaba na tato mino akira Nyasaye ngambi ya mono ono mamo mino naro jechwe yango kwana na inche mama na arara tato tigarete obororoto kororo galinka mongine kerata iyo mochinone ke bungo ke korato sireria ege kogera nero gatigachire kiegeita ora ikere bakatonyora to ore no mwaka wigete ngoko na magina okuzi ombo igweta maganai oburukanigo esenge ncho mongine atakale tiki atai ono nende ama kweli naro na twesingo sira togochi lakini mama ga tigarire na bokora tebanga abatari teri bobe mono kwa hivyo shukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yote intaitikwa na mangana mange Dr. Laban Chweya ngokwana abahena maene nchirende naraborie kerokia nyali bali basabe keiga igonko basaba so wancha koino tubwatira nasi sabari yeye igonda se chama ya ODM tubwate mchuchu ababani ntoto koboria mbara nyora bia mabuyego lakini andugu karibu asodm oyo nintoba tongole naye ko gwancha karibu esabali na korre miaka iko migo ndete basigiki mutirege tekega yamono intaitikwa no magana mange na inchenko bekande ebesa yanega yesiringi kiri busato na ndenyewe kente beiga ono tona atanga tobekero mongina nchechwe bite binkura birwana bikogenda kibese kitogo sangereri mosibege tamba ekeiga mona kubara mongina ori chonsi yamona nyasawa sisi asante Okwata wakora hiyo mheshimiwa iliyegera kera siku na account yemo. Thank you so much. Yamona sana. Arole mheshimiwa batongole. Mheshimiwa Mark batongole. Mheshimiwa Mark batongole, karibu sana. Kisikie nyumbani. Yamona sana. Yamona sana. So Totegara nango kamuranje. Somo ya kirogo kwa mabe mheshimiwa Mileni familia na Shemari familia ya Mari na Agnes, pole sana kwako, pole sana tena mheshimiwa. Sasa wana wao pole sana. Totegara nango niko. Totegara nango kwa kamuranje. Mutani wetu mwanje tako nyua mungo na mwakura bono biamono sana na leo tebio mwa Agnes, pole sana kumpoteza mpenzi wako, na kwa sababu tumeona leo kuna marafiki wengi ambao wametoka mbali, naomba mniruhusu niongee tu kwa Kiswahili kidogo, alafu nikirudia kwa lugha ya mama iwe tunachiongelesha kwa nyumbani, lakini tunajua hakuna wakati. Biamono sawa ndo walimu harusi ko tunawapenda wote kwa kuja kutusindikiza zetu hapa Andrew. Isilieta angoro kwa Nicholas ya Mueya Mark Otongore okoranga alia gosi ni kulibwata kwenye rango Otongore mbwa kabero kartua kaisire so muchio umongina ile ndotora gotigere na masabu wenzangu ndugu Chweya amesema tuwe kai gamo kelito bwata geke kino spike huru kanihuga oyewe egeregere ndukia tole tangilinga kekonye umuchio. My friend, wewe ni ngoje ODM mimi sitakuja. Mungu ataniambia pale nitaenda. Siasa hatuwezi kuanza kuongea hadharani, haijafika. Wakati inakuja. Wakati utakapofika, mimi na wewe na ndugu yetu Manduku yuko pale, tutakuwa hawa wananchi ndio watatuweka kwa ratili. Ndio watajua
ni nani anaweza kuwaongoza. Lakini kabla haijafika hapo, Mungu ndiye anachukua umurai. Karibu nyasawo gochora gendoki nero gochora umurai taranje gontongoro. Thank you so much. Yamona seri tukolia rero mongina Agnes ngori ane ngorwande ga chiri busato na ngakende yose koro koromero koro tuko hapo tayari. Tutapeana namba yetu hapa hadharani. Kwa mara nyingi huwa tunasema na tunaenda urwatora abono omuntu to gotigera Yesu peke yake yata kuokoa. Biamono sana milio mingi. Biamono mheshimiwa 3000 kurese maki batongole iyo kulie kerogo tubo kunge na bali masaba. Biamono sana. Alafu ono ntobwate representative ya sitting member of parliament Mokeira abonayo oto tebinge mo chumba ga tebi OTC family anje tiangiri bageri na trasa ko mumba kwani abaro ko na mate weire anje na tenene ga kwani hapa yo mchumbe second machagu uyo tenete wani yo mchumbe lakini wani ga chumotu aiga na hata gete kro ko gabana 2022 bana ga ntebiri nere no nyo beira te on tebiri ndu etoro kia ga ntangaza yasiringe 3000 ando tabire para se familia abantu bale sabakosi obakwani ya tabire na alama na ngule no muri kelyo ga ban 2022 ndiye mana moste niwe na ande familia na tabire para ya musa toro kia na yasiringe 3000 kene pango jamokera ya mo tata go jabang na tebe kanisa itu agisawa kwa kamuranche muimoke ne bilebi osenechi gosia weta ne iga mosa bele kende tora familia kamuranche kanisa agisawa kwa ya mone suke muka igoro. Thank you so much muka igoro bono anaro na tikire gosa daktari yale daktari chwango naye abantu bakororega nganote nini iliega lo kwane le familia na abantu itoga yamo familia ya marehemu Andrew, mtoto wake Jane, marafiki zetu kutoka Rumuruti na Nanyuki, abantu bamintoga na bakondi mbiamole mwita labu jabori mbiamole natena sama kweli waikatoka hivi nyasaya mbiamole kiagara tuike leo. Karibu asama jota ngoro ku Dr. Daniel Manduku uruchitalo iga ninka ona acha bata pole ase familia ase keranye kikero. Nimekuja kuomboleza na familia na kusema pole sana kwa haya ambayo yametupata. Hapo mbeleni mwaka ujao ninasimama kama mjumbe wa eneo la Nyayo Almasawa. Nitakuja kuomba kura vizuri. Njeba taalele wasabechi kura buya mbaya benedi ntaenda ko bae usemu mtuweke ngaraki ba mjumbe. Isinge ndio mchango. Boranche yana chirabu ndu mchango ne wechiri wikomi ainde nge machumiri bwemo alaka na ukona mano abawe rubivere kwa na moro familia weke kontego lakini dianda teba iga. My brother Otongore, you are a gentleman. My brother Chua, I am a gentleman. You ODM iwa timichuju ninji na ilu tikiti ODM malita nengono kwa ugoka Daniel Manduku. Don't waste your time. Look for another party. Usiganda wa MCA kaya wa mnya kiribu ilu nyaka iko nifanya kanyora. Yando wa MCA bwana. Kama ngana buchumi. Toko nyara. Aba nyayo aliyaba. Amataka to mundu bwete brombeta. Brombeta biko echi bitabo. Aba nani bali. Uko na yeti round. Asa ngora ngara mundu ko bodi piston yere. Ni ane ba piston 18. Ya oye nge bwate. Digama ngana hiyo jamaa sana. Yamono Omoske Daniel Manduku igare emanete ya machi igare bosongo no toka Kome County.
oyo kugwatia gakuruku gakundi Apple gakundi Rupen nere gare QS as a Kisii County government nere na bautu kange ngitugwate moyeka biroya adar wandu wale kwa na mwanzo kumwanga na kamuranje Mungu na Agnes kinchi tungwatia mange aegani kamano gangpa pole ande pole ito matore no mungu anone na incha na rodi ya leo asante ya mono na incha se familia ngire bageli kwa tavinga pole mono baraiba bakwanyire on tuta do break protocol na incha tigansi ndigise umora ayolio kwa kumandu kuna chini mchiri busatu ako hada ya mono nyakundi apakaka balinate ababacho gocha iga bana mala kubwadia ya mono apakaka jigota mutuwe bakayenta ya mono mbana so kurwa na lio kurwa ko mentorwa ya mono sana apa ngani baito ba abana banyasai mbiyamure abantu baito oyo no ikeroria urweta akara kenda eskimuruburu ihona cha musonde nganyora abana bane batigaya ngati kwana nabo ono na rero na boro ngaki inkimutamira na seiterega aboro mwana oyo otigwa yama esiringerwe ya majirinko ni kingeni Yamono bagaka tuwate panchi gocha ngoro muko beka birega yamono gocha ibwa pole nche matara na richairi agrubu getut otwa chama ko yone asenginde yogo sira komo moko yonandru abairi mbara nataka batebinga chinga kikyo boko mukire motwe mutomanye karabana muri school mu basa go kwama na ile moto ikira chike kwa nikure yamono sana abantu baito agimakira abunga gita abantu baito agimagora tigocha bali bamwate besene gocha kwa nguru gocha kwa maturu gata agimakira nyaiga ndaliyo tigocha aiba tunaona enkereta gocha yamono sana asante yamono sana asante Mungu awabariki yamono chief asante yamono ndugu yamono mwaka yamono nashukuru kabisa yamono baraka mbali kugani ndoche yamono mora agenda nande kurandi kule kamera cha mora agenda kuranyola engana yenkoro yamono sana asante babu atuna bangina bono chiko cha inwe bangina chiko cha kamera chiko cha murwe kumwate ga igato kile familia asante yamono sana yamono asante yamono asante sana yamono baba abangina kamera chiko cha iga ikyo bwate na kamera kana utoya ya sponsor ira bana hapa yamono sana ando yo kuruma ta komentarwa yamono sana ekole ikapini abantu baito kanisa ya kisema kwa kamera nje paka muinaria yamono sana chief yamono sana nashukuru sana yamono kiyo bwate ya keto so kitiga injigota asante sana yamono asante yamono sana yamono sana asante sana kiyo bwate ya kana kagota to kama hawa bangina bajira gota bangina bale kama matu ndio injigota inwe ekipo bwate kana kana gota nashukuru asante sana yamono agenda kana marani basi ni yomo hiyo yamono jigota abangina pale gari batata gota jigota kamranje asante baba yamono Mungu awabariki yamono alama yamono Mungu tuwagota yamono sana yamono asante sana yamono nashukuru kabisa yamono sana jigura kumina msigoja anda mokwanya mwakese ndobere mokwanya mwakino kabako yamono ama wako mutiko bakwanya ndio tinalete yamono jigota yamono sana nashukuru kama yamono na waisa alutioka yamono sana ndio tarata ngota karibu yamono sana yamono
Nashukuru. Tarehe ngine tuakorire usiende tunashukuru gukora tani no gusaba kwetera sokorandie rinde tokoro gusaba kwa maili totoerere wale ambao wanasimama mketi gukora tore naende ngana yo maili naende na ile ya maana yoko nyoreke bungo yakora toko na mia senge gusaba ande rinde torangirio marandia Biamo no maismiwa pamoja na wale ambao wamesaidia familia. Ikatokoro gusaba erinde ndangirio murandia. Amanene pati Nyasaye. Biamo na naenda sechi. Tunashukuru asinge chukua tunaendelea kurumambia na huu mkutano unaendelea vizuri na tumefikia karibu tamati. Tunapomuitisha mtumishi wako aje kunena neno la kufariji familia, uwe pamoja nayo muongoze. Na tumeomba na kuamini kupitia kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Omorandi nchuo utatigeka na wantu waikirenga kiyo korandia igoba yagochia baturubana igona areko basaba moturie wale ambao wanaongea na wahitaji muturie ekere ikiriri ngari Nyasaye tima itiko singi yako igotoko turubana bari bare mahate onye mwachi tasinge nchuo buya bwanya mari abana areko gani moturie. Pasta karibu, lakini nimeona vibaya sana. Karibu pasta. Karibu kwa na kake karo pasta angeliu tetura maskani. Karibu kwa na magaria ila na kuchimaya nyamuta itiko tegera mano marandi. Ndobaroche. Kwa kwa maskani. Abantu ba Nyasaye tigamba kwa ninga mbye mwensi. God is good. God is good. Maya tama sikani na ando kumusika Nyasaye nige ndukinge njo sana sumbu kwa mwanya wangu. Ande ga no korora range tuanje taba na siasa mono kuwa kumwanja Nyasaye. I'm sorry to say this ekyagara andake. Yana bana siasa baitu bahoro kinga na masikani takola tikieke taiyo. Igwane na ora Nyasaye. Chinga kitomenya tego chire chingong andake nchena alingi kuja kusabeke rongo cha matanga sikano ene amatire gusiga egokora kieki ekombolesi wana siasa baitu bala kwa bantaba yakange baikaransa abaro bategerera ingana ikiagara nentu twakora kieki wana bangina moja mwakara chikura lakini ikiagara tuanje tichibesa uwa kumwaja Nyasaye. This is the thing. Lakini ayo abona algo sawa Nyasaye atororera mawe na anda atua bire wono nyogwacha singe chiri yandale ya matera nyomuga kanyamayo tikire kuraro isaransta abona algo sawa isaransa mu isaranstigo cintageti kuira chinga kichintambe nabonka neti usanke inganale Nyasaye ekebunge akamo bibere turuo basemelia sengeye tusabere yamateye Nyasaye akoro wanja kwaya so mabambale ngabali wanja mananga munani. Asante tikatusabe ate Nyasaye umuyo tuanje tembu ya muna subi ya bwawo no wanje ni bwawo gukumya yamure kyagara yeli tukeli watu ali abena senge cyo gusangaga asenge tieke yage saba kwa senge cyo minto nyamayo tieke gutimoka one yamate ya eta Nyasaye ili anyegete ekero kurwa wale muwa kurwa samariko Kristo trae uno waligetie tu asabira sileta Yesu Kristo yero muwole to amen. Abana wa Nyasaye chinga kitomenyete igo chiri chinga kitomenyete ama kweli igagende to komende kali tukasili tuko nenchirende chiama ticheito mariga agaro li tukasilinde Noene ibiga endrata no magaye keban. Ayo sina wakora iga chinga keji jiricheja wana wa Nyasaye. Echo moelio. Abantu bangwate metwe miomo.
abantu babwati mitwe tali koigwa abana banyasa. I wonder nandi ngo kumia tinko manya abantu banera kubayibona twe. I don't know. Ona karama ko tebunga zikanya saya abantu muri mayaga mutakoigwe. Onde tayo fose tio monta kole kika wana nyasaye aba hawa wengi wanacheza hapa nyuma ni wakisi hapa. Kama ukiniambia nichanganye lugha, hawa wengi ni watu wa nyumbani hapa. Ningependa tusome katika kitabu cha Waebrania 10:35. Waebrania 10:35 inasemaje? Yule ambaye hakuna lugha ya Kiswahili ningependa asome ama ya Kisungu. Waebrania 10 mstari wake wa 35. Hakuna Biblia hapa? Hakuna mwenye hata hakuna simu? Hebrews 10:35 inasemaje? Inasema hivi kwa Kiingereza ya kwamba therefore do not cast away your confidence. Yani inasema ya kwamba ninawaomba msipoteze tumaini lenu. Igongo basabanga abana banyasaye timo siria obole mubwaino. Yani enjerende ngo gosaba baba Agnes. Ono linganeli lyatiekira koba. Omugaka nyamali otikira okora kieke korara. Ningekuomba kwa neema ya Mungu jinsi ambavyo Paulo anaandika, kwa sababu anaelewa ya kwamba duniani ambapo tunaishi kuna shida, kuna changamoto, kuna kifo, kuna majonzi. Ndio sababu anatushauri akisema ya kwamba basi msipoteze tumaini lenu. Na kigeko galako likaigawangina ekiagala kometa sensere neme chane menge bona bangina moikana bagaka mora timo siria obole mubwaino ekiagala obole muobu mbole nengelia enene. Gotomenyete chingake tunaishi wakati ambapo wengi tumeweka tumaini letu katika mali yetu. Wengine tumeweka tumaini letu katika masomo. Wengine tumeweka tumaini letu katika wanasiasa kama hawa. Wengine tumeweka tumaini letu katika serikali ambayo labda inaongoza nchi. Lakini Paulo anapoandika ya kwamba tusipoteze tumaini letu, amaanishi kutumainia vitu vya dunia hii. Kile ambacho Paulo anamaanisha kinapatikana katika kitabu cha Proverbs chapter 3 verse 26. Ina maana gani anaposema ya kwamba tusipoteze tumaini letu? Hebu nisomee pale mama, inasemaje? Proverbs 3 verse 26. Nisomee pale. Maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Methali 3:26 inasema hivi. Paulo yeye anasema ya kwamba tusipoteze tumaini letu. Sasa tumaini hilo ni lipi? Inasema ya kwamba for the Lord is your what? Your confidence. For the Lord is your confidence. Oigo nena wana wanyasaye. Paulo gali kote abanga Timoto kutobole mubwaino. Wanandake na boli ngobole muo Paulo akoli kaga ninki. Egetabu kyemerenga 3:26 igego tebanga kinyasaye pero bale mubwango. Bwaino tuiwane na wana nyasaye. Yani geko irane inachipu yale ambayo Paulo anaandika. Anaposema tumaini, anaposema uchasiri, anamaanisha uchasiri gani? Biblia imetuchipu ikisema ya kwamba uchasiri wetu, our confidence is Jesus Christ. In clear words, inasema ya kwamba the Lord Jesus Christ is our confidence. Familia ambayo imefiwa hapa, Baba Agnes na wana wao, osemeri nkoyo abantu abaisaraze tega abonzi baraba ogosemeri weito koneno kole in Jesus Christ. Obole mweito bonene gobole in Jesus Christ. Hawa wote watakuja hapa, wengine kweli walikuja kweli kuomboleza,
wengine kuna mambo mengine yaliwaleta hapa, inaweza kuwa ni siasa, lakini yule ambaye utapaki naye, na Biblia imesema ya kwamba usimtupe, ni Yesu Kristo, because Jesus Christ is your confidence. Bono bole munale bakwa baba ne amati yago emarawa yabo ni gangankeri obo paura batebanga nto tuguta baba ke muntu ewana ini ba to tuguta Yesu Kristo owaso umaborobyo obo. These people you are seeing here abantu abale gabo spiritual na wabachi chalero unabasani nane rawali getiko tenena naye, lakini abantu abana babo cyo tukuta bole Mungu wao mana ekyagara abane baje bakuchake bitina ekyagara mbade baje bakuliana ni na madeni ekyagara abande baje bakwana na abana bago, hata wengine watakuja hata wasongeze nini shamba lako. Tunaelewa? Ndio maana Biblia inasema ya kwamba tusiweke tumaini letu kwa binadamu. Nguya kobeko basemelikuwa gasi Nyasaye kubwa kobeka asemo wanyabana, kwa sababu kimtumainia mwanadamu mwanyabantu gago gotiga chinga kyota kagereti, wewe unaweza fikiria ya kwamba huyu ni rafiki yangu, pia huyu ni rafiki yangu, lakini urafiki wa mwanadamu si urafiki wa kudumu, ni urafiki wa muda mchache, ni urafiki ambao unakucha leo kesho huko anda ko montoga wanjite, because kendongera wakarakieke okomwa kendengera ko nyora kubaria asori tegwaraini egente kege kobora tegwaraini. Unaona wanasiasa ambao chaka abangwana babara babwati ko cyari batebe mandu kubweka baikalia mandu kwanga ko bakende bamubwati naende ya confidence yawe na mandu ko gakora keke igere koera tu kwa nina wana Nyasaye. It comes to an end. Ononye ndi mwana choro mwana siasa tu kwa nina wana Nyasaye. Momo chora kolengana neweza mochora kolengana ngaki na kwa to politics chaki tu kwa nina wana Nyasaye. That is the thing. Ekagara mwanya bantu no mwangirelia binadamu mwanya bantu no mwangirelia. Wanasiasa walimwati garati kwenye sawa sini kiaru mwaji kwenye sawa Mr. Chwea kwenye sawa kwa siseni nyendi nalo kutangaza chikura kange na tangaza wakwa airone ya mwambuati viongozi wawatebanga wategete kora mwanya bantu, lakini bamusigeti ngoyo bamusigeti Nyasaye. They don't respect God. Where leaders kajabara ibali bamusigeti Nyasaye bano Nyasaye onye ndiye bakumbwa bana basacha mwaro kakurwa zechingoro anga mwachora buya anga mwachora nana ki amariko gate baiga. Cast away not your confidence, for your confidence for the Lord. Proverbs 3:26, for the Lord is your confidence. Nyasaye nero wale muwai to wale na wale Nyasaye ono tuise kogenda 2022 tole no wale muwai to o wale muwai to bokoro kungoyo Nyasaye to chora baraya bayo sento ko chora, lakini tuise ko na nechi basa ko chora murayo muya wigun baba tuise kogenda kolengana nechi semi chia mwanya bantu tuise kolengana nini wo yake mwanya bantu amate ya baba gineste bakora kieke tegutenena tuiwane na wara Nyasaye chinga kechi nalenga matangane Friday okungonde mobora kaga tenena agate abayenga bakungu bawanze pia babora kai gwamba teye ntekemo onya chinga kinche ile cheike omukungu mobora ka wana to tenena ko mobora ka bori ndiriyeli bono agate abayenga no yene nyomba ya gori bati ya ule irongo echinga kinchiro bwata ko ile irongo bwe bekere bati ndiriri bono kyagara musacho ko choko bekere bati ko tikeke tayo akamanya gutenena agate abayiga abasacha barolero bali bagocha botukolyoka akini mambi mwazo mbao kala keke kwa wana na waro Nyasaye. You cannot trust in man now, especially when now
You cannot trust in your friend, especially when now the only person that you can trust is Jesus Christ. Olivuye kule na sobu mabwao is Jesus Christ. Bakungu na wasacha anki mwaru uselio wasemeli kwena si Yesu Kristo. Mwabeko wasemeli kwa unasa wasacha bense. Jebora tevinde even my wife. Nama te una chikule chichiko chakai. Tema ngo jole paranga no musacho kwa watera paranga. Nyarebe gwe kanyali bat. Koraso gochi. Koraso kora keke. Ogocha. Yani karambalira iga wasacha. Rusa jemo kungu boy. Kamurusa jemo kusaba. Kamurusa jemo kuwa tanyomwa. Gaja kamwaga jara kanyoma na wakara kabengo. Kamwana go kumakuli. Kamwana itoa sawo kora gocha. Ikiraji basa irenga. Kwa wana ile. Lakini yo musacho ndamo ya musini para amatere. Njona bandera. Igago jakole igatika amatere. Igago chamatere na wese yukari kindigerete. Njontere robwakia. Omanya komanyara ya. Iguana na ora yasa. Timove kogo semeri kwena se chibesa wana yasa. Timove kogo semeri kwena se bintu byese bye kerege ke. Timove kogo semeri kweno asama ngana yese yago eta. Beko semeri kwena se nyasa. Iguana na ora yasa. Are we together? Ababega togo semeri kwa base mwanya bantu bagasira. Ababega togo semeri kwabo ase chiniwo bagasira. Ababega togo semeri kwabo asanga kabana wabo bagasiria. Lakini ababega togo semeri kwanya basinya sai wakanyorobo gimabweta ne dikeke ama kweli na kinda itakwira na se familia mbao semeri yoko. Ninde logo semeri nga hata wenzetu ambao wametoka na nyuki. Nimesikia ya kwamba kuna wale ambao wanashiriki na nyuki na yule mzee ambaye amelala pale. Hakuwa mzee ambaye amjui Yesu. Alikuwa ni mzee ambaye alikuwa anamjua nani? Mungu. Sasa kwa wale ambao wako na tumaini katika maandiko, wale ambao wanamtumainia Mungu, babu wetu wasemelia woko bokiwa. Ewana ina wana Nyasaye. Wale ambao wanamtumainia Mungu. Those who have not casted away their word. Their word. Their confidence. Those who have not casted away their rod. They have hope. Hope in Jesus Christ that even if they die, they will do what? They will resurrect again. They will rise again when Jesus Christ is coming back. Ona basacha mole nsi. Basacha murara lia nsi. Mate moko na kutumainia amangana ngwa bana wanyasa. Moko na kubeko wasemelia sindu bitawa baraki. Pita kwa weno wa moyo. Basacha bwate niwo bakuli. Okubale. Mate una korone ya toro kia mangana. Eya chega tora ya se konyole nyamento buno ayo karakeke no ya tora mono kono chega cha onje kwa wasemelia kuya. No, it is only Jesus Christ. Na ndo nyege tongere nganje taso umabwana wa Nyasaye. Is to preach about this man by the name of Jesus Christ. Komoralio Yesu Kristo. Na ande na kikiaga na chichalero na njero nyaki buati besa devia matena na ki. Nyasaye na banjete. God loves you. Nyasaye na konte ki baba. Na banjete. Nyasaye na banjete. Koro motasi kaji suita ati chuna chireiga. Moba sikega kitoba ngo saba kwa mweli. Omanyetenga chinyaroka chese na kichisale geterero. Anda ke kusaba mbakole kieke babyoki. Anga mwa basabe. None kyagara mubwa mwanjite chibesa mwaga nda mwa batigara lia. Kioleli. Take care. Konta ke teko kora kin kuirole na gawana Nyasaye. Malika ate baiga. Cast away not your word, your confidence. Toirole malika from Proverbs 3:26 yate wangana na ki. For the Lord is your word, is your confidence. Nyasaye lero go semeli kurukyo ka wana Nyasaye. Kwa ino balisi kange moja tega atusabire fa. Wana wa Nyasaye bali mwesaransaga mwategerera mwasikia matetiga Nyasaye abasisi.
gongo lengi to gusabire yamate ande munyesike mugane tiko manye yamate musike muisara sana nyasayo anchirenga dira ya koreke ya tenenire to sabe to kole e karotu akolire omanye yamate e ceremonia ya ndabu ya igomba katukole isi tarau diga tata diego tiga kosa batole igatwege na singe njogosa atanya sayo ya mundo kali na karoyo tuanje tembu ya muna sobu ya bwa ya mune kiara yeri tukeli tatanya sayo litukoli ligi ya mono itukono yeri yomo chano kristae ndia konyolete mugoso kana kolende lia kitekiara wachi getengebe bo ekeroyo minto nyamali amenyira sobe ko bwensi na lero igatatanya sayo timukira sama kweli na ndakobe kwa sogo timukase nyumba ya yarawe wiko kwirana kwao wono magega utigiro mungno Agnes na abana bajastanya saya wake abara sesukuru asenge nchia masomo abago kina bono bangu atamagani ao na kiyalenga ko bobia Kristo wo wiya wetera chira chao chidal kole ma Kristo oagate familia tadinya saya na goyetuntuba no buancha ni bwa tadinya saya na manyire nganda ke na bara aliko tutoko semelia ikiagara basibyo mwancho wa Kristo olende ba ko semeli kwa otali kolema linda asole batwale liberera linda asole batoro molembe linda asole Kristo wamenye wikogira ni burotu bwa na batwara ko semeli kwa ruyo mwabo atanya saya wono bolemeru bora se familia tanya sawo ko pole wetera shinguru chao ebitina birechara ali koleta sia mateo ni pole wetera shinguru chao saitani urali ko baliya senchire yenele Kristo tigabu wetera selia talia Yesu aiga sege tie ketanya saya kiroli bwa bange tigatanya saya be kyoro kerali ngatata wono mutokoro kunyamari kona chirwe tigomere nane chinsagansa ya abana aba etanya saya bakine nane bakwaneke elinde gesa kukia ekegenderere owanja kwa wakoleke nyamuna saba sumba ba batenenire tanya saya ko bakiroli wetera si chinguro to etabune kanisa Kristo go wanja kwa wakoleke no gosemeli gotigara sengeye kyaroli tatu ito ono tanya saya na tigire na wana bao abasi ko musangire kano yo baikaranga senge chokotere na liao ibagenda kusa kolenda bagenda no gosemelia ukukora tanya saya sumo bwabo bogole mu bwabo kale na kale etugene kusaba yabwe no kuchagwa sole aseli tele Yesu Kristo romo boli ito amen Ndekyo kono nare ko yo minto pita atumanyi family ya maremu ya mali una momuro mwabo aba minto amolero na maate na abakwani nande mbiye mole ono abale bosia abale bosia Nabuye amate ya nyamali Nabuye amate ya nyamali Angara bana abali bagakero monta akwana lakini tiga yankwana onye ono olio gajage de kulmuinu oyo minto kurukuline
ono abana abakuna batene iniga kuna batene iniga abo baliga yani aba babereyo bali buna baramoiga n'oyo oyo omwali bunaligo bali naende bali nababugo bali buna baramoigo babwata inego igo igamba elibaga egere babatebye emalietu Sama de tango Delfin, Sama de tango Delfin, Nincho mwese como nino tata ora llegar ese sanduku tato muntu na twanje tato muntu kwachanga so mi principal wasikia bana maboro chiga tero muntu amwirite skuru mbakore mukogoti akamutire skuru akamakurwara tato muntu twachandira muno unanje someri okorire akore skuru ante kemione December is the graduation bus. On the bus, no ere, one tumbaro, Takatayo. O Sam Sabrani, Tokuna Soro, and Sinisa, and I got to call him moment. They are going to go to sense. Nanchenko bakwani mwesimu ya mor. Asa Maria Tangoro Kudorot Parongo. Nincho muisko kabero tato rairari. Tato mentoni goto amwanchite mono. Korende nyasa omwanchire mono. Muto saberani bune family. Una inchengo teba. Muya kaba ko no saberani. Ogera are teteba abo yo makoga tiorari muiseke. Akanya akobaga gontebi. Onde ndero mwana oyu. Yani I feel warm to your dad. So I've been trying. Yani I feel like tata no are. Kogera kiringa kiarenge gontebi. Nchebuna ngokore skuru ga unatoko funga. Engo genda starta. Lakini bono tato minto tayo. Tosa moto saberani. Tato minto tuanchete. Oka ora orenge kuganikera lituko maambi kotoko boka au twakere simu. Doro timwabokire namte yetu abokire. Lero tipu atikeras lakini omwana ochire keras. Antebi mosegete nayo mwisiko manene na eto omwana oyo anyakabaga goko mobere sia seskuru komoro kerere. Tato minto munatori gatwensipi niga toirete skuru agatu admit tato minto muntu tayorenge otu admit tatigere school era ini entambe tato minta abanga aitumo gaso lakini umweli oyo kora ngosaba munyaka ba moto usaberani tunyaka batokorema Nenzana bakoni mbemore asama de tanzan somanga mumroma no nyamari goba kilampia mono asabari mo kirega munyaka mo watoremi munyaka mukolenda ngo tusabera musabera nyabana abaminto banyaka nya chinguru ibagenda kwenda n'amasomo alafu na mahuminto munyaka mukumusabera ni anyaka kwa kwenye chisemi iragenda wao tokini na tata konyora agendre tate to ameta nere ando setting gekana nke around miaka 10 tuamenyire nere umwako ubo kana tutanyate kwa tukomenya nere kana nyate kwa kwenda komoranya gitari na otwengo naikanya gitari akondra kurgetando chenga ongo basemeri ngambi yande otwenge nemba kali tukorio mwali yange tukoria Thursday mbaka chinsa saa moja chabo tuko emambi kwa ikanya gitari imonyora tigeta ndasa na motigete munyaka wa mukwenda utusabirani tonyore chinguru etonyaka to okina mune family alafu timetoka na nyuki shukrani najua kazi mmefanya ni ya muhimu asanteni
Sarah Kerubo, last born. Apa ni mwanzo mbemu? Kama ni tangu chwejo. Ninjo mkokoti. No tuli ne lakini ninjo mkokoti pi. Jenge tukuna kwa sababu kinje tumotora mapira. Osaba wengine osaba iyo kagaki. Tulinde gaki muchando munno tulinde tu munno no kali chikuru ga udoko manenke gende taka. Tulinde tu mama. Mo stress ne tutikale tugui kanere. Tata igendo tata kiyo kante beti gaki. Mama na bangi tu gatumba tai kumura na bangi tiga kia kenda pere ne. Igendo tungo saba gaki tiga. Mutulinde tu munno gaki. Abana banyesaya nabakoni mbye muri mwese. Mbye muri mwese. Usaya no muya. Namwarigiri family ya Nyamari. Usaya no munyabikone. Ekiyagera ayete Nyamari abana babere. Akareta aba babere litangani. Akamanya koneta li muri litambe muroche. Abo igakama koneta ababere abake. Sababu ya Nyasaya na yero ekiyagera atota abana babere. Egere Nyamari abwatabugaterere abana bae bwangu aike ko batambukia ikiya Nyasaye na maite myaka ya Nyamari mune yangana ikiyagara abutwanyu metukomo abandi go bwata abana bali class 3 igoroche Nyasaye lengo tika na itu ato yomo mpaka batano kankandi abandi ga bali class 5 ngo Nyasaye akakora bikono byaye nekera tweta abana baiga batokubega okay no mwana atebire motorra mabira korende moto sabere moto sege tasobo kimoboiga bagia baitire ga kombe keiga moto semie nyetora itire ga kombe keiga taga tebanga ninyugwete muno oyugwete e kombe kekere kerro ase baliboka bageteire nimanye tenga taliwa muchucha kogendera lya Nyamari atigirete ningo wochi koigora a new chapter nchakere zero but ninsemere tenga Nyasaye ligoro tago ntiga nambu atoko boko abaiganzira stintira chonse kyagera bwe komanya nali eteira asegetabukia Isaya 41 fungu la 10 na atobwa atoko boko atosire noko kwa bolio kwa boronge bwaye naboigo amaliga atokorera na atobocha kutinywe kanyiye Sara irane Revelation 21:4 nati nyikira liriga kubasa maisaito borombo ko bo makwirta ko bo bumi ko bo no mochengo ko rabe mwanjo no rani chindo tabwata sobu magwaye ko sababu ana bane moikira ni chindo to chitato minabere bakubatebya idare ngotebya bana baya baiseke bana soma chembu atobole mu boisaine ko baatera enywa bosa lakini kera be paati ngiyonyome onyomwe ne ebisya Nyasaye abana bane soma mokole abayiri baitomba go totiga mo soma abama temba go totiga mo soma Nyasaye naru ebisigo etera ase okonya chinkoro chia bama te baito elinde masomo Nyasaye senye biamono bali kwansi mwate go tolerisia ende biamono na maldali gasi kama kweli kombe ke kotore mo Nyasaye tare ne buroti bwaye na be kunyarikana kero yo magetere iko moto sekera biamono no mwigure na raio bana banta iketimbua tibuo base bale osenga kibale abana abanta baronge ende kimbua tibiranga linga nende baike baike gonjo kambia mon Kwa hili alipago ninonyea nyorwa ima itiko senero alipago ni church choir agenda ili ndinga kiarko Yo guys CDSU kama mmeenda
Inchwango motere ga kinonye chisa chia tuanyoro. Erile tukore no gosaba kwa maeri. Gopora tore. Chubwanga subwango nyasa otwanjere na ndiri ria ekire. Ma. Nyasa otebya nu. Kwa bantu bao bakorere bibe. Okora ni abantu batige bibe. Emo kama. Oso kama ko. Oso ebinja. Okuraba. Mwana wa. Wakorere bibe. Na mamwere kwe banga agwirinde motere. Mo agenda naende gusa motere ti. Tutara akoro mukutano. Tika kukwana ne mami tontera kora. Lotiga ngo totegere ekwaye rebusia. Sigo,
asingencho ya matera mayo koremia ekwa ya yegocha ya beira mona intukurumambia ekwa ya Kebuse SDA Church dia mona naenda asingencho mwachire koremia nke echukua chilichinde chons. Tunawashukuru kwa sababu mmereta kufariji kukuu katika familia hii. Dia mona sana. kanisa naende church kwa ya Kebuse aso yo mitana kurwa oende
omogano tokorera tosabe togenda ali ase enyomba ya Nyamali. Abanchua abanena make mwezi na makone mbimwe asamalita Justus Obegi noeno oromugano umwalimu Andrew Nyamali Chwea enga yasomasa omuntu w'esongo. The late Andrew Nyamali Chwea was born on 6th of November 1962 at Gisabakwa village, Nyaibai Masaba, Yakumbati sublocation. Before the father settled at Nyansiongo settlement scheme in Mira County. He was the son to the late Mr. Evanson Chwea Nyambane and the late Mama Sarah Kiribo Chwea and Mama Elizabeth Bonuke Chwea. He was a seventh born to a family whose siblings include Zachariah, Mary, Peter, Anna, Rispa, Zipporah, Lynette, Kezia, Amos, Nyamusi, Kimuma, Nyaboke, Morara, Zablon, Yanchoka, Evelyn, Rose, and Divana. He was initiated in the year 1972. The late Andrew Nyamali Chwea began his education at Menyanya Primary School in the year 1968 and sat for his CPE in the 1963, where he passed well and joined Menyanya High School for O-level and proceeded to Jabalpur University in India in the 1987, where he pursued Bachelor of Commerce and pursued postgraduate degree in Accounting and Finance, option Masters in Commerce, Statistics and Diploma in Education, Laikipia University campus. The late Andrew Nyamali Chwea worked at Braben International School, a teacher at Mogeche Secondary School, Tembomont High School, Top Achievers, Caritas Mariana and St. Apollo Nuas. Later ventured into private business at Rumuruti till his death. He was a BOM member in Senior Chiefs Musa Nyandusi Secondary School, Igati, Ikadini High School, and Ontuliri Boys High School. The late Andrew Nyamali Chwea married to one Agnes Moindi in the year 1995 and were blessed with children: David Kemunto, Dorothy Barongo, James Omwenga, Sarah Kerubo, and John Chwea. The late Mwalimu Andrew Nyamali Chwea was a patriarch of faith who started his Christian life at a tender age at Gisabako SDA Church, Menyanya SDA, Githurai, Nanyuki Central SDA, Makongeni SDA, and Rumuruti till his death. Mwalimu Andrew Nyamali taught his children practical Christian faith, prayerfulness, discipline, respect, honesty, generosity, simplicity, perseverance in life, among others. Mwalimu Andrew Nyamali Chwea enjoyed good his life until September 2021, when he failed and when I went to Rumuruti District Hospital, where he was diagnosed with diabetes, kidney complications, and blood infection. He was later referred to Nanyuki Teaching and Referral Hospital on the 28th of September 2021 for further treatment and management. On the early hours of 29th of October 2021, he succumbed.
or undergone treatment. He flew away to be with the Lord, aged 59 years, leaving behind his 5 children and wife Agnes Nyamai. For the Lord has allowed to happen, and we can now question. If we go to the book of 2 Corinthians 5 verse 8, it says, we are confident, yes, well placed rather than to be absent from the body and present with the Lord. And the 2 Timothy 4 verse 7, which says, I've fought a good fight, I've finished the course, I've kept the faith. So ningependa kuwashukuru nyinyi wote amwan nchino yomo kwa bantu bali umwalimu Direct Nyamai akonyire na akorete skulu gakuru Nyambaya akang'e na nyuki akang'e liso lya gatatu elingo tayabuka sai kone entona tebe mutu saberani ende mokwena mwende bi yamo yamono twakolire egongo saba omurandi ochikocha I'm requesting Omo Esmiwa shortly we pray and you continue. Omo randi enchoko renogo saba elinde bali bare kuruiro mubere gochinka bagende gochione family ekora una pita bagende gochikalia tokoro gosaba kwa mali oro. Aya karibu murandi saba gatusabe atoba kwembia mona sobia bwao no bwanjiri bwao watu anjira ndani ya samu kutano yekira somo elio wana bana bao ekero bakurwa bakoenda chinga chiao baneguli na bale byoma banekwenda bali na magorabo baechinguru atinya sae kubwa mono ekero tokoenda se ceremony omo elio omugaka Nyamali atinya sae wanja kwa okoleketu igina gusaba sikitelezo kurisoro molito amen. Diamono sengeje tu abwateranire naenda sherehe ya Nyamali airire buya bali bako gaenda singa chabo. Tunashukuru Mungu awabariki na awafikishe salama. ¿Dónde quedas nini?
Nitaanguka hapo ndani niendelea kusogelea watu wangana. haina maana. Mkiona wana wakibaba mkibaba para. Kashemeshi. Sawa sawa.
Basta qua.
Abantu mo tenene igorali mo kunya kutaja mo ko Mwenga tu
Garende, amusi, Mauricia, asuke barara, asuke wat. Poko member in between, Sakaria, poko member of Nyarova, right? Moriska sabatar son pasta. Pasta saboko ni pasta. Tunawashukuru. Ndio mwana sawa. Amen. Ya mana pas.